Ukiona mwanaume ameleta simulizi yake hapa kama vile Hamza, Nani na wengine wengi, ujue sio ya kitoto Yes, karibu sana katika wakati mwingine ndani ya hii simulizi fupi tamu kabisa ambayo nimekuletea wewe hapo msikilizaji, mwanafamilia wa Lumba Simulizi. Tafadhali kabla hujasubscribe fanya hivyo. Naam, tunasonga mbele bila kupoteza wakati, bila kupoteza bando. Bwana, leo tuna story ya Richard. Richard anasema kwamba mimi naitwa Richard Kevin Rwechu. Kitaaluma mimi ni mwanasheria. Juhudi zangu, mafanikio katika kesi mbalimbali nilizosimamia yamenifanya niwe miongoni mwa watu wanaotafutwa sana na kuaminika katika taaluma yangu. Nimeshawahi kufanya kazi katika taasisi tofauti, lakini kwa sasa nimeajiriwa katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na umri wa miaka 32. Kimaisha kwa kiwango fulani hivi niko vizuri, lakini bado nilikuwa sijakutana na mwanamke wa maisha yangu. Mimi nimeshawahi kujihusisha na wanawake kadhaa ambao niliwapenda na kuamini wanafaa kuwa wake zangu. Hata hivyo, kabla sijafanya maamuzi ya ndoa, Mungu kwa njia zake alinionyesha kuwa wale niliowadhania hawakuwa sahihi. Wanasemaga, japo sijajua kwangu mimi msikilizaji, lakini wanasema kwamba japo ndio hatumpangi Mungu, ila wengi wanaamini ya kwamba hakuna ombi linalojibiwa kwa haraka zaidi kama ukimshirikisha Mungu kwenye mahusiano yako. Ukimwamini akia nani anakuletea mtu ambaye ni sahihi kabisa, ila ukubaliane na matokeo. Kwa hiyo unaomba tu dalili mbalimbali kuhusiana na huyo mpenzi wako. Trust, alafu funga hata kama siku 3 siku 4, alafu omba ishara ambayo wewe unaamini itakuwa ni vyepesi sana kuielewa. Mungu yupo. Basi bwana. Ex wangu wa mwisho ambaye ni Agnes alikuwa ni msomi na anatoka kwenye familia yenye hadhi ya juu. Nakiri kwamba nilimpenda Agi. Hata kabla sijamjua vizuri nilimpenda Agi. Ukubwa wa elimu yake na namna alivyokuwa anajitambua vilinipa matumaini kuwa huenda hatimaye huyo ndiye chaguo sahihi. Tulielewana sana mwanzoni, lakini kadri siku zilivyosonga nilianza kugundua kuwa sikuwa peke yangu ndani ya moyo wake. Mwishowe ukweli ulibainika, Agnes alikuwa ananisaliti. Niliumia sana, lakini kupitia maumivu hayo kuna kitu nilijifunza. Watu tunapoachwa huwa tuangalie tu tumeachwa kwa nini, ila kuna mambo mengi tunajifunza kwa yule ambaye tumeachana naye. Msikilizaji, kuna wakati nikiwa peke yangu huwa najikuta nikisema ya kwamba laiti Mungu angeweka alama ya upendo wa kweli juu ya wale aliowaumba kwa ajili yetu, ingekuwa rahisi sana kuwajua. Na si kuwajua tu, kuwaamini na kuwapenda, kuliko kupoteza muda na kuumiza moyo kwa waliokuja kutufundisha maumivu tu. Angalau nisingejipa moyo kwa mtu asiye wangu. Msikilizaji, ni kweli unajua wanawake wengi sana, lakini kumpata yule aliye sahihi limekuwa ni jambo gumu sana, hasa kwenye mji ninaoishi. Wanawake wa huku ni wajanja sana, wanajua wanachotaka na mara nyingi wanakuwa mbele yako kwa mawazo na mikakati. Kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba hata sisi wanaume tukifika umri fulani hivi hatuwezi tena kuzungumza na wazazi wetu kwa maelewano kama bado hatujaoa. Hasa wakina mama, akiona umechelewa anaweza hata kukutafutia mchumba bila hata kukushauri. Ninyi wenzangu ambao tayari mmeoa au kuolewa na watu mnaowapenda, mara nyingi natamani kuuliza, mlikutana wapi? Lakini muda hautoshi kwa maswali hayo msikilizaji. Ngoja basi nikusimulie kisa changu katika harakati zangu za kumtafuta mwenza wa maisha yangu. Huenda na mimi kesho nikaja kujua kwa ufupi sana wewe huyo uliye naye ulikutana naye vipi. Msikilizaji, najua utashangaa, utaburudika, lakini pia kuna jambo utajifunza. Mimi nimelelewa na single mother. Wengi mnaita single mother Pengine hiyo ndio sababu kubwa kwa nini na wathamini sana wanawake. Nilikuwa na umri wa miaka 5 tu. Mama yangu mzazi alipoolewa tena akaniacha chini ya ulezi wa mdogo wake. Mama mdogo alikuwa amewahi kuolewa, lakini ndoa yake haikudumu. So airudi nyumbani akiwa na mtoto wa kiume aitwaye Joel. Ingawa mama yangu alipata watoto wawili zaidi kule alikoolewa,
Mimi sikuwa nao karibu kama nilivyokuwa na Joel kwa sababu tuliishi pamoja, tukakuwa kama ndugu wa damu. Nilimpenda Joel kama mdogo wangu halisi. Lakini tulikuja kutengana baada ya yeye kumaliza chuo. Babake alimchukua kaenda kuishi naye. Mdogo alikuwa ni mtu mwenye upendo na busara sana. Muda mwingi alikuwa yuko busy na biashara zake. Yeye anamiliki duka kubwa la nguo za kike pamoja na duka lingine la vipodozi. Siku moja nilipokuwa kazini, mdogo alinipigia simu na kuniomba niende kupokea mizigo, yani kupokea mzigo wake uwanja wa ndege. Kwa kuwa bado nilikuwa ofisini, nilimpigia mdogo wangu wa mtaani anayeitwa Rajabu na kumpa maelekezo yote ya huo mzigo. Hasa baadaye nilipotoka kazini, nilimkuta Rajabu amenisubiri nje ya ofisi. Alikabidhi mzigo, nikamlipa akaondoka. Nikaingia kwenye gari na kuelekea dukani kwa mdogo. Ilikuwa ni safari fupi tu ya dakika kama 10 kwa gari. Nilipofika mbele ya duka, nilipaki gari na kabla sijashuka, macho yangu yaliangaza ndani ya duka nikimtafuta mtu wa kumpatia mzigo. Ndipo nilipomwona binti moja mrembo sana kama we hapo msikilizaji wa kike. Alikuwa busy akihudumia wateja bwana. Amekuwa kivutio kwangu kila ninapokuja hapa dukani, mimi siwezi kujizuia kumtazama. Kila mara anapopita mbele ya macho yangu lazima nitabasamu tu. Lakini tatizo langu kubwa ni moja, sijui kutongoza. Yaani mimi kila ninapotaka kuanzisha mahusiano, huwa najikuta nikimweka mwanamke karibu kama rafiki kwanza, hadi nipate nafasi ya kumjua vizuri. Huwa rahisi hivyo kwangu, lakini huyu binti amekuwa tofauti. Kila mara yani nikienda dukani yuko busy mno. Hatujawahi hata kuongea zaidi ya salamu tu. Na siku hiyo pia haikuwa tofauti. Nilipita mbele yake tukasalimiana, aliitika haraka kisha akaendelea na kazi zake. Hata kujisumbua kuniangalia usoni. Nilimpita na kuingia ndani zaidi ya duka. Sasa duka lilikuwa kubwa kama mall. Nikafika kwenye ofisi ya mdogo pale. Alimpokea kwa furaha, tukapiga story 2-3. Kisha akampigia simu ile binti. Alimuita kwa jina la Lezi. Dakika 5 baadaye Lezi aliingia ofisini akiwa amebeba kahawa. Aliweka mezani, akatukaribisha kwa heshima sana. Kisha akaaga na kutoka. Mdogo aligundua jinsi nilivyokuwa namtazama yule binti. Akaniuliza, vipi mwanangu, umemuelewa? Nicheka kidogo na kumjibu, naona yuko vizuri. Mdogo alitikisa kichwa akasema, wala hujakosea. Eleza ni binti mzuri sana, mstaarabu, mwenye heshima na ninamwamini kuliko wafanyakazi wote waliowahi kufanya kazi hapa. Nikamtazama tena nikasema kunikicheka, mdogo, mbona sifa zimekuwa nyingi sana hapa mjini bwana? Sifa kama hizo kwa wanawake ama kwa mwanamke ni hadithi za kutunga tu. Basi nikasimama tayari kuondoka, lakini kichwani kwangu jina la Eliza likaanza kushika nafasi mpya. Sasa baada ya kusikia sifa kemkem kutoka kwa mdogo kuhusu Eliza, nijikuta nazidi kuvutiwa naye. Ingawa nilikataa kuchukua namba yake, lakini akili yangu haikuweza kuacha kumfikiria. Nilimwomba rafiki yangu Rajabu amfuatilie, ajue usiku atakuwa wapi. Ilipofika saa 1 usiku, Rajabu alinijulisha aliko. Nikajiandaa na kwenda katika baa maarufu kumtafuta. Nilipofika nilimuona Eliza akiwa na marafiki zake. Kwa bahati nilikutana mfanyakazi mwenzangu, tukaanza kupiga story. Ila aliniacha alipofuatwa na mpenzi wake. Nilibaki peke yangu nikimwangalia Eliza na marafiki zake. Mawazo yalinizidi, nikajiuliza, Richie, hivi umefuata nini hapa? Kuna wanawake wengi ofisini ni warembo, lakini sijawahi kuvutiwa nao msikilizaji. Huyu Eliza ni kama ameuteka moyo wangu. Nilimwomba mhudumu awapeleke vinywaji kama ishara ya salamu. Walipoletewa walinipungia mkono, nikapungia pia. Kisha nikasogea kwenye meza yao na kuwasalimia. Wote walinikaribisha isipokuwa Eliza aliyekuwa busy na simu yake. Nilipojaribu kumuomba namba yake, mambo yalibadilika. Yaani namba zangu za nini kaka? Ili tuendelee kuwasiliana kama rafiki. Kaka, una haja kuzunguka mbuyu. Wewe mwambie tu unachohitaji, jibu lako utapata hapa hapa. Rafiki yake aliniambia kwa msisitizo. Nijikuta nikioza sijui nianzie wapi. Rita, mmoja wa marafiki zake, alinichangamkia na kuniambia kwamba yani wewe kaka umezingua. Ni bora ungeniomba mimi hata nisingeoji. Ila huyu umejichanganya.
Siku nyingine unapotaka kuomba namba hakikisha huyo mtu yuko single ili usingie matatizoni, umesikia? Lakini hata ingekuwa single ni single za kudate na wewe. Eliza aliniambia hivyo, kisha rafiki yake mwingine aliongezeka kusema kwamba yani kwa kifupi havutiwi na mwanaume kama wewe. Huku sasa akitazama lango ambako kijana shababi alionekana akiingia. Eliza kanyanyuka na kwenda kumkumbatia yule kijana niliyemtambua kama mfanyabiashara maarufu. Baada ya hapo waliondoka pamoja. Nilidhalilika vibaya mno. Rafiki yake aitwaye Rita alijaribu kuniburudisha kidogo, lakini moyo wangu ulikuwa umejeruhiwa. Nililewa sana usiku huo. Rita alinisaidia kufika nyumbani kwangu. Mimi sikuweza hata kwenda kwa mama mdogo kwa namna nilivyokuwa. Sikuweza. Kwa hiyo vyumba viwili niliacha kwa ajili yangu. Tulipofika nilimshukuru na kumpa nauli. Lakini kabla hajapokea aliniambia kwamba ina maana hautanikaribisha ndani. Nikasema hapana Rita, ni usiku sana, ndivyo makai. Rita akasema Rich, na maana Lizi amekuchanganya kiasi kwamba yani huoni kwingine ama? Nikamwambia usiku mwema Rita. Nilisema hivyo nikafunga geti. Wiki moja baadaye mama alinipigia simu akisema anakuja Mwanza na alitaka niende kumtambulisha Agnes, aliyemfahamu kama mpenzi wangu. Nijikuta nikishiwa nguvu. Agnes, msikilizaji, ni ex wangu. Tuliachana miezi miwili iliyopita baada ya kumfumania na mdogo wangu Joel. Mama anampenda sana Agi kutokana na sifa zake, hasa kwa sababu alisomea Marekani na babake ni barozi. Mimi sikumwambia mama ukweli kwamba tumeachana. Nilijua siwezi kumweleza mama moja kwa moja. Nilimpigia mama mdogo na kumweleza kila kitu. Alikubali kunisaidia. Kwa kuwa alijua kilichotokea kati yangu na Agnes, alikubali kunisaidia. Sasa siku hiyo nilipokuwa najiandaa kwenda dukani, nilimkumbuka Eliza na maumivu aliyoniachia. Nikabadili mpango na kwenda sehemu nyingine kupumzika. I say sitaki tena kumuona, nataka nimsahau kabisa. Nilitafuta sehemu nzuri ya kupaki gari, nikachukua simu na kumpigia mama mdogo. Baada ya kumweleza ninachotaka afanye, alikubali mara moja kwa sababu anajua kila kitu kilichotokea. Sasa baada ya mazungumzo, nilipitia dukani kwangu. Nina duka la nguo za kiume mjini, msikilizaji, ambako ni mwajiri Rajabu pamoja na mwenzake mmoja hivi. Nilikaa hapo mpaka saa 2 usiku. Kisha nikaenda kwangu kulala. Kesho yake mama alinipigia kuniambia kuwa ameshafika. Sasa baada ya kazi nilielekea moja kwa moja nyumbani kumwona. Nilimkuta akiwa na rafiki zake wawili waliokuja kumtembelea. Niliwasalimu na kupita moja kwa moja hadi chumbani kwangu. Baada ya dakika kadhaa mama alinifuata akiwa na furaha. Alikuwa tofauti na nilivyotarajia. Nidhani atakuwa amekasirika baada ya mama mdogo kumwambia kuhusu mahusiano yangu kuvunjika. Cha kushangaza bado alikuwa akimuulizia Agnes. Basi mama akasema kwamba umeshaongea na Agnes maana kesho nataka afike mapema sana. Nimealika rafiki zangu wote waje kumuona mwali wangu. Akasema mama, mbona kama unaharakisha mambo? Mama akasema hili jambo limepangwa miezi miwili iliyopita. Unawezaje kusema ninaharakisha? Nikamwambia mama, ina maana bado hujaongea tu na mama mdogo? Mama akasema unadhani mama mdogo wako anaweza kubadilisha mawazo yangu? Nikasema hapana, ila kuna jambo lingine mama. Mama akasema hilo jambo lingine la kwenu. Ninachotaka ni kesho mlete mwali wangu hapa. Mama alisema hivyo kisha akaondoka. Sipoteza muda, nikachukua simu nikampigia mama mdogo na kumueleza kinachoendelea. Mama mdogo anajibu ya kwamba usijali mwanangu, hilo niachie mimi. Alijibu hivyo na akakata simu. Hasa nijikuta kwenye dimbu la mawazo. Kila nikikumbuka tukio alilofanya Agnes, nilimdharau kabisa. Ni kweli Joel ni mtanashati na mwenye mvuto, lakini sikutegemea kama Agnes pamoja na elimu yake angeweza kudanganyika kiasi cha kunisaliti. Mimi sikuwa na sababu ya kubaki nyumbani. Nikaamua kurudi kwangu na kulala mapema. Maana ratiba ya siku iliyofuata ilinilazimu kuwahi kazini. Asubuhi ilipofika, nilijiandaa na kwenda kazini. Siku ilikuwa na shughuli nyingi sana. Hata simu yangu niliishika majira ya saa 6 mchana. Niliona miss call 5 kutoka kwa mama mdogo na 2 kutoka kwa mama. Nikajua hali si shwari. Nilimpigia kwanza mama mdogo. Baada ya kuzungumza alihitaji tuonane. Nilimweleza kuwa niko busy sana. Nikamwomba ashughulikie mwenyewe, tuonana jioni. Sasa jioni nilipofika nyumbani, sikuamini nilichokutana nacho. Sebuleni walikuwepo wageni wengi, lakini pia na mama alikuwepo. Wote wakionekana na furaha tele. Niliwasalimia, kila mtu akaanza kunisifia eti chumba wangu ni mrembo sana. Nilishindwa kuamini kama Agnes amekuja bila ruhusa yangu. Kabla hata sijatulia, alitokea binti kutoka jikoni akiwa amebeba tray la vitafunio. Alikuwa amevaa baya.
Tunasema gani? Vitafunwa. Vitafunwa bwana, vitafunio ni meno. Kwa hiyo alikuwa amevaa baya. Kichwani akawa amejifunga mtandio. Nilianza kuhisi hasira nikidhani ni Agnes, lakini nilipomtazama vizuri hakuwa yeye. Baada ya kumtambua macho alinitoka. Sikuamini ese. Yule binti alikuwa ni Eliza. Binti aliyenikataa na kunidhalilisha. Nijiuliza kwa mshangao, amefuata nini hapa huyo? Sasa mama aliendelea kumsifia akidhani ni Agnes. Aliwaambia rafiki zake kuwa binti huyo amesoma nje ya nchi na babake ni balozi wa Marekani. Nilikuwa sielewi kinachoendelea. Sasa Eliza aliporudi jikoni nilimfuata akamwambia, wewe unafanya nini hapa? Nimuuliza kwa ukali huku nikimvuta mkono. Akajibu kwamba nidhani umeshaongea na bosi wangu. Mimi nafanya alichoniambia. Mdogo, kwa nini nakuleta hapa? Na wewe imekuja ukakubali? Mbona mnanichanganya? Wakati nafoka mama alikuja akaniambia, Rich, mbona unamfokea mchumba wako? Nilitaka kusema jambo lakini Eliza akanikatisha akasema, hakuna shida mama, ni vile tu sikumtaarifu kama anakuja. Eliza alisema uongo bila kupepesa macho. Sasa mama akasema ya kwamba kijana wangu, hicho sio kitu cha kumfokea. Mimi ndiye niliyetaka aje, Nilipokupigia hukupokea. Mama mdogo wako akanisaidia kumpata, Hebu acha kumkalipia mwali wangu. Mama alisema huku sasa akichukua sahani na kutoka. Nilimgeukia Eliza na kumwambia, wewe, huu ni uongo aina gani, Hivi unamjua mtu unayejifananisha naye ama? Rich, sikiliza, mimi najua hasira na mimi sawa, lakini hata mimi sikupanga kwa hapa. Sasa kwa nini uko hapa? Mimi niko hapa kumsaidia bosi wangu. Ilikuwa ni dharura tu. Mimi hata sikujua kama wewe ndiye kijana huyo. Kwa maana hiyo yani ulikuwa tayari kuwa mchumba wa mtu usiyemjua, si ndio? Na vipi kuhusu mpenzi wako? Anajua unachokifanya? Nani? Oscar? Kumbe na mwingine tena? Hapana, tumeshaachana. Kweli, mmeachana ndani ya wiki moja na tayari umepata bwana mwingine? Ila wanawake. I say. Anyway, una bahati mama yangu anaumwa. Sitaki kumpa pressure, vinginevyo ningekutoa nje sasa hivi. Sasa naomba nisikilize. Sijui ni kitu gani mama mdogo amekwambia, lakini sitaki kuona hapa, sawa? Nikirudi nisikukute. Niliongea kwa sauti ya chini lakini kali. Kisha nikatoka kupitia mlango wa nyuma. Niliendesha hadi dukani kwa mama mdogo. Nikashuka na kuingia moja kwa moja ofisini kwake. Hata kabla sijamsalimia nikamuuliza, hivi unawezaje kuniambia kwa nini? Yaani unaweza kuniambia kwamba kwa nini ulimempeleka Eliza nyumbani? Yaani wewe, hilo ndilo jambo ambalo yani nilotaka kuzungumza na wewe asubuhi, lakini sasa uliponipigia uliniambia kwamba nishughulikie mwenyewe. Sawa mama mdogo, lakini wazo la kumpeleka Eliza limetoka wapi? Kwa nini umefanya hivyo? Sasa mimi jamani, si kwa sababu niliona hiyo ndio njia sahihi ya kukusaidia, Mama yako alikuwa na shauku. Tayari alikuwa amewaambia rafiki zake. Mimi sikutaka ajisikie vibaya. Unajua matatizo yake ya kiafya yeye mwenyewe unafahamu sio vizuri kabisa. Hasa kama ningemwambia ukweli, angeisha hospitali. Mama mdogo, hivi unadhani huu uongo ndio utamsaidia? Mimi niliona ni njia bora. Hasa kwa kuwa unampenda Eliza, nilidhani utakuja hapa kunishukuru. Hapana mama mdogo. Mimi sijui kumpenda huyo binti. Nilimtamani tu, kwa hiyo sidhani kama niliwahi kusema nataka kumuoa. Lakini nisamee sana mwanangu. Unajua mimi nilifanya kwa nia njema kabisa, Hata hivyo naamini utampenda. Eliza ni binti mzuri. Mama mdogo, inatosha. Huyo binti ana sifa hizo. Ni malaya kama malaya wengine. Sasa nilizungumza hivyo kwa hasira mpaka nikaanza kujishtokea. Nikamwambia mama mdogo, samahani, tafadhali nakuomba nenda kamtoe nyumbani. Sitaki kumuona. Kama ushindwa kuongea na mama na kumueleza kweli basi nitamwambia mwenyewe. Mama mdogo akasema, hapana Rich, usifanye hivyo. Jipe muda kwanza. Najua mwanangu alikosea. Lakini wakulaumiwa hapa ni Agnes. Mama mdogo, nimekuambia nitashughulika na hilo. Unachotakiwa kufanya ni kumtoa huyo binti nyumbani mama mdogo. Nilikuwa naongea kwa hasira kiasi cha kusahau mama mdogo ni mwanamke aliyenilea. Sasa mama mdogo ananiambia, Rich, mama yako ana hali mbaya sana. Mwezi ujao anatakiwa kufanywa upasuaji mwingine. Najua umechukia, lakini mimi siwezi kujutia. Nimefanya jambo lililomletea furaha. Ametokea kukumpenda sana Eliza. Kama unataka kumuona mama yako akizidiwa, nenda ukamwambia kweli. Mimi siwezi. Nilichoka ese. Baada ya taarifa hiyo nilichoka, nikasogeza kiti na kukaa nikamwambia mama mdogo, kwa hiyo umeniambia kwamba natakiwa kufanywa upasuaji? Mama mdogo akasema, kumbe hajakwambia. Nikasema hapana, hata hivyo sijapata muda kukaa naye. Msikilizaji, mama yangu ana tatizo la kichwa. Aliwahi kupata ajali na kuumia kichwani, lakini
Mungu alimlinda. Alinusurika baada ya kufanywa upasuaji. Taarifa hizi za kurudia upasuaji zilinishtua sana. Niliendesha hadi nyumbani kwangu nikiwa na mawazo mengi. Sikutaka mimi kuamini kuwa ipo siku mama yangu ataondoka duniani. Iliniumiza sana. Yeye ni mwanamke anayenipenda kwa moyo wake wote. Hastahili kuumia. Pamoja na hayo bado sikukubaliana na mama mdogo kuhusu Eliza. Nitatafuta njia nzuri tu ya kumweleza mama ukweli. Nina uhakika atanielewa tu. Sasa baada ya kutafakari sana, nilitoka na kuendesha gari hadi nyumbani. Ilikuwa tayari ni usiku. Nilifika saa 5 kasoro. Wote walikuwa wameshalala. Nilikwenda kugonga mlango wa chumba cha mama. Alifungua akiwa na furaha tele sana. Mama kwa uchangamfu sana akaniambia, mwanangu, unajua tumekusubiri sana sebuleni, eh? Nilidhani hautakuja. Nikamuuliza mama, kwa nini hukuniambia kama unaumwa? Jamani, mimi sikutaka ujisikie vibaya mwanangu, eh? Hata hivyo hakuna unachoweza kufanya. Mimi namtumainia Mungu pekee. Hapana mama, hakuna kukata tamaa hadi upone. Mimi nitakupeleka India. Kule kuna madaktari bingwa. Wakati tunaendelea kuongea, mlango uligongwa. Eliza kaingia. Sasa kwa hasira nikamuuliza, wewe bado uko hapa tu? Richi, hivi mbona unaongea na mwenzio? Mimi ndiye nilimwambia baki hapa kuliko kurudi kwa rafiki yake, Hata hivyo umeshamchumbia. Kuna ubaya gani kwenye hilo? Mama aliongea kwa furaha sana, jambo ambalo mimi sikuelewa. Nimemchumbia lini mimi? Nikamwambia mama, kwa hiyo umemruhusu alale hapa? Mama akasema, kijana wangu, mimi ni mzazi wa kisasa. Isitoshe, nyinyi ni watu wazima kabisa. Msinidanganye bwana kwamba mjawahi kushare chumba. Nimtizama Eliza, nikashindwa kumaliza hasira zangu. Yaani wazidi kukuza mambo tu. Nilimwaga mama kisha nikatoka nje kumsubiri Eliza mlangoni. Alipotoka, nilimshika mkono na kumpeleka chumbani kwangu ili tuzungumze. Cha kushangaza, nilikuta tayari mkoba wake uko humo ndani. Nini hiki? Ina maana utalala chumbani kwangu? Eliza hakuweza kusema chochote. Alinitazama kwa uoga tu. Hivi ni kitu gani ambacho mnafanya? Nani kakuruhusu kuingia humu? Wewe mpuzi, chukua mkoba wako na uondoke sasa hivi. Samahani Richi, naomba nipe nafasi ya kujielezea. Eliza alishuka na kupiga magoti. Sasa nikegemea ukutani nikamwambia, wewe unaola kuniambia? Haya, niambie, kwa nini unafanya hivi? Kwanza naomba unisamehe kwa maneno ya siku ile. Mimi sikukusudia kukudhalilisha. Rafiki zangu walinichanganya sana. Afu wewe mnyosha maelezo basi, usianze kujitetea hapa. Ulikuwa sahihi bwana. Nilimwona mpenzi wako, kwa hiyo ulikuwa sahihi. No, sikasema mpenzi wangu tena. Yaani tumeachana. Hivi wewe unadhani kwa kuendelea kusema hivyo kwamba atakuacha endelee kumdanganya mamangu? Hapana, ila mama mdogo wako alinisaidia kiasi cha pesa kwa ajili ya matibabu ya mamangu. Ni aliyetaka nimsaidie kwa ile. Kumbe umelipwa. Basi kazi nzuri, lakini sihitaji msaada wako. Haya maigizo sitaki kuyaona. Tafuta sababu nzuri ya kumwaga mama. Uondoke hapa kesho mapema, umesikia? Baada ya kusema hayo, nilitoka nikaenda store. Nikachukua godoro na kurudi nalo chumbani. Nilimwekea chini, nikampa na shuka. Nikamwambia hautalala kitandani kwangu. Nilisema hivyo nikatoka. Sasa nilimfuata mama mdogo chumbani kwake. Nilipogonga alifungua mlango. Nikamwambia nashukuru kwa msaada wako, ila nataka ufahamu kwamba huyo binti ana mpenzi wake na mimi sitaki matatizo. Mama mdogo akajibu ya kwamba sawa, nitazungumza naye. Ninaamini tutajua cha kufanya. Basi baada ya mazungumzo hayo nirudi chumbani. Nikachukua mto na kwenda kulala kwenye chumba cha wageni. Kumbe bwana, mama aliniona bwana. Akanifuata na kuuliza kwa nini unalala hapa? Nikamwambia, mama, unajua sio vizuri kuwa naye kabla ndoa. Mama akasema, Richi mwanangu, mbona umeanza kunitisha? Yaani una hasira kama baba yako. Hebu rudi chumbani kwako bwana. Huwezi kusuluhisha tatizo kwa kulikimbia. Lakini mama, hakuna cha lakini, nenda. Na hata usiogope bwana. Huyu tayari ni mchumba wako bwana. Nirudi chumbani kwangu na mto. Mama alihakikisha nimeingia ndipo na yeye akaenda kulala. Ile shuka niliyompatia Lazy alikuwa ameitandika kwenye godoro. Alafu sasa kajifunga mtandio pekee na kulala. Aisee, nilinungunika nikasema huyu mpuzi. Hivi nadhani anaweza kunitega? Yaani mara hii ameshapaona kama ni kwake. Basi nipanda kitandani. Mimi sikuweza kulala.
Binti alikuwa anakoroma kama generator. Nilikuwa bado na hasira za kukataliwa. Kama angenikubali, huenda tungekuwa tunaongea mengine. Unajua msikilizaji, Eliza ni mzuri. Hilo halina ubishi. Ila namchukia sana. Nilichoshwa na kelele za ukoroma. Nikaenda kumtingisha. Alipojigeuza nikamwambia kwamba hivi, uwezi kulala bila kupiga kelele, Unakoroma sana bwana. Sidhani kama Eliza alikuwa ananielewa. Alikuwa usingizini. Alikuwa anajigeuza tu. Sangapi ule mtandio sasa usifunuke na kuacha steki zote wazi. Afumba zaidi niliona hadi kufuri lake. Ninyanyuka haraka kuchukua shuka lingine. Kabla sijamfunika nilimkodolea macho. Liza alikuwa amelala fofofo. Nijikuta nimesimama hapo tu nikimtazama. Kila ningetaka kumfunika na sita. Mvuto wake ulinifanya nihisi kama ananiita. Basi nilimfunika nikarudi kitandani kwangu. Lakini sasa usingizi ukuja. Yaani kila nikifumba macho naona steki ya binti. Sijui kwa nini Mungu hakuruhusu akili za binadamu ziwe na uwezo wa kuchagua wazo la kufikiria. Yaani ilikuwa kama mfala fulani hivi ambaye nimejaa mawazo ya kijinga sana. Nijisemea kwamba hapa itabidi nitafute mwanamke. Siwezi kuendelea kuteseka namna hii. Basi niliamka nikachukua laptop yangu nikajaribu kuishughulisha akili yangu na kazi ya kesho, lakini haikusaidia. Cha kushangaza, haikupita dakika moja akili ikawa inahama. Macho yanataka kumtazama Eliza pale chini. Niliona hii ni balaa. Nikaamua kurudi chumba cha wageni. Nilichukua kitabu kikubwa nikaanza kusoma. Hata sijui nilipitiwa na usingizi muda gani. Ninachojua sikufungua kurasa zaidi ya 3 nikaa nimelala. Basi niliamka mida ya saa 2. Mwili wote unauma. Kwanza nilala kwa kuchelewa, afu pili sehemu yenyewe sikuzoea. Na tayari nimechelewa kazini. Nilikurupuka haraka sana, nikatoka na kwenda chumbani kwangu. Nilipofungua mlango sikumkuta Eliza, nikajisemea afadhali ameondoka. Niliingia bafuni kuoga. Nilipotoka Eliza akatoka. Yaani alitokezea bwana. Tulitazamana. Alishtuka kuniona nikiwa kifua wazi. Tena nimejifunga taulo, nikasirika sana. Nikamfokea nikamwambia hivi, umeshaanza kuona hiki ni chumba chako hadi unaingia bila hodi, si ndio? Nilimfokea Eliza. Eliza hakuongea. Aligeuka na kutoka chumbani. Ninungunika nikasema mambo gani haya, Hivi kumbe ni ngumu hivi kuishi na mwanamke chumba kimoja? Basi, unajua msikilizaji, mdao sasa nanungunika hivyo nilikuwa najiangalia kwenye kioo. Mimi sijawahi kwenda gym, lakini mwili wangu uko vizuri kwa sababu nazingatia ninachokula. Nilipomaliza kujiandaa nikatoka. Nilipofika sebuleni, nilimkuta mama na Eliza wanakunywa chai. Baada ya kumsalimia mama, aliniita, akaniambia Richie, hebu njoo unywe chai bwana. Tena chai yenyewe mchumba wako ndo kaiandaa. Nikasema mama, nimechelewa. Labda siku nyingine. Nijibu nikimtazama Eliza aliyekuwa akaniamisha kichwa. Mama akajibu sawa. Alisema akimtazama Eliza kisha akanitazama mimi. Kwa macho ya mama mwenye uzoefu, lazima aligundua kuna kitu kinaendelea. Aliniangalia kwa hasira, mimi sikumjali nikaondoka. Sasa nilipofika kazini niliitwa kwenye kikao. Baada ya kikao nilirudi ofisini nikaanza kazi, lakini cha kushangaza sikuweza kukamilisha chochote. Mawazo yangu yote yalikuwa kwa Eliza. Nijisemea kwamba hii sio sawa. Lazima nipate njia kumtoa nyumbani kabla hali haijawa mbaya. Siwezi kumuoa mwanamke kwa sababu ya tamaa za mwili. Basi niliamua kumshirikisha mdogo wangu. Joel anasimamia kampuni ya baba huko Dar es Salaam, lakini mara kwa mara huja Mwanza kutusalimia. Alikubali kuja, nikamueleza lengo la kumtumia ili kumuondoa Eliza. Joel ana nyota ya kupendwa na wanawake kutokana na muonekano wake na uwezo wa kuzungumza. Hata ex wangu Agnes nilimpoteza kwake. Nilimueleza kila kilichotokea na mipango ya mama. Nikampa namba za Eliza alizonipa rafiki yake Rita. Nikamueleza udhaifu wa Eliza, yaani udhaifu wake mkubwa ni pesa. Niliamini hawezi kuchomoka kwenye mtego huo. Sasa baada ya hayo nilihisi amani. Nikaanza kufanya kazi kwa utulivu. Nilitoka kazini saa 10 jioni na kurudi nyumbani kwangu kwa ajili ya kupumzika. Lakini baada ya masaa 2 ya usingizi, niliamshwa na simu kutoka kwa mama. Alitaka nirudi nyumbani, lakini nilimdanganya kuwa bado nipo kazini, hivyo ningechelewa. Niliwasili nyumbani saa 2 usiku. Kwa kuwa nilikuwa na mpango tayari, sikuhitaji kuwa makini sana. Tulikula chakula cha jioni pamoja, tukizungumza. Nilichangamka sana siku hiyo. Hakuwa Eliza pekee aliyenishangaa, hata mama mdogo alionekana kupoteza
kupoteza amani. Sasa mama alisema kwamba Richi, hivi ulikutana wapi na huyu binti Kiukweli yani umenishangaza sana mwanangu. Yani hapo umejua kuchagua. Nikamjibu ya kwamba nilikutana naye Madrid nilipokuwa kozi. Alikuwa chuo mwaka wa kwanza. Kuna sehemu maarufu sana panaitwa chakula kinapatikana chakula cha Kiafrika. Jina lake nimelisahau. Lakini ule mtaa ulikuwa Msikilizaji, nijifanya nimesahau. Nikamtazama Eliza ile nisaidie. Eliza naye akasema hata sikumbuki jina lake. Alisema kwa kubabaika huku sasa akijikuna kichwa. Mimi hapo nilikuwa natamani kucheka kimoyomoyo. Nikasema umeataka mwenyewe na hapa bado hujasema. Mama aliendelea kumsifia akasema kiukweli sikujua kama una msomi wa karne hii na anajua kupika namna hii. Huyu binti amekamilika. Unajua msikilizaji, kumsifia huko Agnes ni kwa sababu kikawaida inaaminika kabisa binti msomi sana afu mrembo ni ngumu sana kumkuta anajua kupika. Ni ngumu mno. Ndio maana mama alijikuta anampongeza. Basi nikasema ni kweli mama. Agnes yuko vizuri kila sehemu, hata mimi huwa ananishangaza. Na hapo alipo anajua lugha 5 ikiwemo Kichina na Kihispania. Sasa nifunge hivyo. Mama kwa mshangao akauliza, kweli mwanangu?" Hapo sasa akimtazama Eliza ambaye alionekana kupigwa na butwa. Mama akasema, binti una siri sana. Umewezaje kujua lugha ngumu namna hiyo? Yaani sikutarajia kabisa. Nina rafiki yangu ameishi sana China. Nitafurahi kuona mnazungumza. Mama alisema hivyo kwa furaha. Mama mdogo alinitazama kwa hasira. Akasimama na kusema hayo mengine sio muhimu. Cha msingi wanapendana. Kisha akaondoka mezani. Naelewa alimaanisha nini, nafahamu sana. Sasa mama naye akasema ya kwamba ni kweli kabisa elimu yake sio muhimu sana. Halafu umesikia binti yangu, unachotakiwa kufanya ni kumheshimu mmeo mtarajiwa. Sio kutumia lugha zako kumzungumzia au kumzunguka na watu wengine. Umesikia? Eliza alijibu, "Sawa mama, hata usijali." Na alijibu kwa akilazimisha tabasamu. Sasa baada ya chakula, niliingia chumbani. Nilikuwa nikikumbuka sura ya Eliza pale mezani, ninacheka sana. Leo nimemweza. Sasa alikuwa anajifanya bongo movie. Nilimuonyesha kuwa mimi ni mkali wao. Sasa baada ya muda simu Eliza iliita mara 3 na message ziliingia zaidi ya 5. Nilipoitazama ilikuwa ni namba haina jina. Nikahisi ni Joel tu ameanza kazi. Nusu saa baadaye Eliza aliingia chumbani. Alionekana mnyonge sana. Nilidhani angelalamikia lakini hakusema chochote. Simu yake iliita tena. Alipoitazama hakupokea. Badala yake akaitoa sauti. Akachukua mtandio na t-shirt, akaingia bafuni. Hata mimi nilianza kuwa na wasiwasi. Nilimpigia Joel kumuuliza kama ni yeye anayempigia. Lakini alikanusha. Hapo nikaanza kujiuliza kama sio Joel nani sasa? Eliza alipotoka bafuni alikuwa kavaa t-shirt na chini kajifunga mtandio tu, lakini uzuri wake haukupungua. Nijifanya nasoma kitabu lakini macho yangu yalikuwa kwenye simu yake ambayo iliendelea kunguruma. Nishindwa kuvumilia nikasema kwa nini usipokee simu? Nimuuliza kwa upole tu, lakini hakujali. Nikachukia. Nikashuka kitandani, nikaichukua ile simu. Nikamwambia bwana, hebu ongea na bwana wako bwana, huna haja kunihofia mimi. Nilisema hivyo kwa hasira. Kabla sijampa simu, nikaiweka loudspeaker. Nikasikia sauti ya mwanaume akilalamika kwamba Eliza kipenzi changu, najua una hasira. Naomba unisamehe, rudi basi. Naomba rudi kwangu tafadhali, nakuomba mno. Mimi nimegundua nakupenda sana. Sikujua kama nitakuumiza namna ile. Naomba nisamehe tafadhali. Ilikuwa ni sauti ya Oscar, yule mfanyabiashara. Nikashangaa nikasema, ni masikio yangu au kweli ni yeye? Eliza alimpokonya simu, akaanza kumjibu kwa hasira akamwambia, Oscar, sijui kwa nini hutaki kunielewa. Nimeshakwambia mimi na wewe ndio basi tena. Sahau kuhusu mimi na hizo pesa zako za laana sizitaki. Niko tayari kuishi na watu nisiowajua, lakini sio na wewe. Akamkatia simu na kuniambia kwamba block hiyo namba kila mahali. Akanitupia simu yake na kuelekea bafuni. Nilibaki na shangaa, mwanamke huyu anawezaje kumfokea mtu kama yule? Nidhani yeye ndo aliachwa, kumbe ni kinyume chake. Nilipitia jumbe za Oscar, alimtumia hadi mashairi. Alikuwa jamaa anajimaliza. Mimi hata sikumbuki kama niliwahi kumbembeleza mwanamke kiasi hicho. Nilipata shauku ya kujua kilichotenganisha, lakini kabla sijamaliza kusoma, Eliza alitoka bafuni, nikablock namba ya Oscar na kumrushia simu yake. Eliza kusema chochote, macho yake yalionyesha kuwa ametoka kulia. Nilihisi huruma, lakini sikusema kitu. Alitandika godoro lake akalala. Nibaki kwenye kitanda nikijifanya sasa nasoma kitabu, lakini nilikuwa namwangalia tu. Alikuwa anahangaika kupata usingizi.
Nitamani kumuuliza jambo lakini nilishindwa. Baada ya muda nikasikia anakoroma, alikuwa amelala. Nilishuka kitandani nikamtazama kwa muda. Nikajiuliza kimoyomoyo, wewe ni nani? Basi nikamuinua kwa upole kutoka kwenye godoro, nikamlaza kitandani, nikamfunika vizuri. Mimi nikalala chini kwenye godoro lake. Msikilizaji, kuniuliza kwa nini nilifanya hivyo hata mwenyewe sijui, ila nilimwonea huruma tu. Nichukua mto aliokuwa amelalia, nikaukumbatia. Harufu nzuri ya kike iliingia puani, ikanipa utulivu wa nafsi. Basi bwana, alamu yangu ilinilazimisha kuamka saa 12 alfajiri. Niliweka makusudi ili niwe wa kwanza kuamka, lakini nilipoamka Eliza hakuwepo kitandani. Alikuwa tayari kaamka, ametandika na kupanga kila kitu. Moyo wangu ulishtuka, nikafikiria ameondoka, amerudi kwa bwana wake nini? Nilijiuliza kwa wasiwasi. Nikaanza kutafuta mkoba wake. Kwa bahati nzuri nikauona, ulikuwa kwenye kona kabati. Nikapumua kwa wepesi hadi nikaanza kujicheka, sijui nilipata nini. Nilioga, nikajiandaa na kuchukua briefcase yangu. Sasa nilipoenda sebuleni, nikagonga chumbani kwa mama. Maana nilipoenda sebuleni sikumuona Eliza, nikagonga chumbani kwa mama. Aliniruhusu nikaingia. Baada ya salamu pale sikuweza kujizuia kumuuliza ya kwamba Eliza yuko wapi. Mama akanijibu ya kwamba kwani hajakwambia. Nikasema kuniambia nini? Mama akasema ameenda dukani. Mama mdogo wako amemuomba amsaidie kazi, kuna mfanyakazi ameacha kazi. Eliza ni binti mwema sana. Huwezi amini. Alikuja kuniomba ruhusa wakati tayari ameniandalia kifungua kinywa. Jamani, kama si mwali huyu basi sijui mwaka huu nisiponenepa mkono wa mtu utakuwa umehusika. Mama alisema kwa furaha tele. Mimi na mama tuliongozana hadi sebuleni, tukakaa mezani na kuanza kula. Eliza alikuwa ameandaa supu na mkate. Tulikula pale huku sasa mama akimsifia sana. Sijui kwa nini, lakini ni kama mwanamke ambaye sina mpango wa kumooa ndiye anayekubalika na wazazi. Sielewi, ilinitatiza sana. Nilipokuwa ndani ya gari nikielekea kazini, Joel alinitumia ujumbe na kuniambia kuwa ameshafika uwanja wa ndege. Hasa kabla ya kuingia ofisini, niliwasiliana na Rita, ambaye ni rafiki wa Eliza. Nilitaka kuonana naye kwa mazungumzo haraka. Baada ya kuniambia mahali alipo, nikaelekea huko. Rita alikuwa anafanya kazi katika saluni. Nilipofika, alitoka nje na kuingia kwenye gari langu. Rich, mambo vipi? Safi, uko poa? Ya, naona leo umenikumbuka. Umekumbuka una namba yangu Haya, niambie. Rita, nataka kujua jambo moja kuhusu Eliza. Wewe ni rafiki yake karibu sana. Unaweza kuniambia yeye ni mtu aina gani? Hilo swali sikulitarajia. Richie, yani umetoka kote huko kunifuata kwa ajili ya kumuulizia mtu aliyekukataa kweli? Najua ukutarajia hili lakini ni muhimu sana kwangu. Tafadhali naomba niambie. Kama ni muhimu kiasi hicho, mimi nitapata nini sasa? Nilitabasamu, nikachumua wallet yangu na kumpa noti 2 za 10,000. Alitabasamu, akazipokea haraka, akaziweka vizuri kisha akasema kwamba sijui hata nianzie wapi. Nikamwambia tuanzie na familia yake. Anyway, babake alifariki Eliza akiwa mdogo sana. Akabaki na mama na dada yake. Maisha yao sio mazuri kwa sasa, hasa kwa sababu mama yake ni mgonjwa. Kwa mwezi uliopita alifanywa upasuaji. Pesa matibabu aliyekopa kutoka kwa bosi wake. Kwa hiyo kwa sasa anahangaika tu kulipa hilo deni. Na vipi kuhusu ule mpenzi wake aitwaye Oscar? Hilo ni jambo jingine kabisa. Kuhusu Oscar, yule ni mwenda wazimu, ameachana. Alifanya nini? Niliuliza hivyo msikilizaji, nikisahau kuwa kila swali linahitaji mchango. Nikazama kwenye wallet, nikatoa noti nyingine moja nikampa. Yule bwana alikuwa anampenda sana Eliza. Alimpangishia nyumba, akamwekea kila kitu. Lakini wakati mama yake Eliza alipougua, Eliza alimuomba pesa matibabu. Ndipo Oscar alipotaka kitu cha ajabu, alitaka kumuingiza kwenye mapenzi ya jinsia moja. Alijieleza wazi kuwa yeye anajihusisha na mashoga na alitaka kufanya naye vitendo vya ajabu ili ampe pesa anayotaka. Nini? Habari ndio hiyo. Eliza akaamua kuondoka. Akamwachia kila kitu alichokuwa amempa. Rita alimalizia hivyo. Akaniaga kwa busu shavuni kisha akachukua pesa yake nyingine na akashuka kwenye gari. Kikweli msikilizaji, mimi nilichoka sana ise. Niliendesha mpaka sehemu tulivu, nikashuka, nikavuta hewa kwa utulivu,
Nilikaa kwa muda nikitafakari kila nilichosikia. Simu yangu iliita, nilipokea simu kutoka kazini. Nilimwomba mteja wangu anivumilie hadi kesho. Baada ya kukata simu, nikarudi kwenye gari. Nikawasha na kuelekea dukani. Nikiwa njiani, nilipata wazo la kumpigia Joel. Nilihisi ni vyema kumwambia achane na ile kazi niliyompatia. Lakini kabla sijafanikisha, Joel alinipigia mwenyewe. Oe bro, nimeshawasiliana na mtoto mzuri bwana, amekubali tuonane. Ase Joel, nitaka kuambia uachane kabisa na hiyo issue. Nimeshajua cha kufanya mwenyewe. Sawa, hakuna shida bro. Endelea na mipango yako na mimi nitaendelea na kwangu. Unamaanisha nini? Kaka, unajua baada ya kuona picha zake mimi nimevutiwa sana na yeye. Nataka kumuona, mimi na hakika atanielewa. Ase nishika breki ghafla hadi gari ikayumba. Nilihisi hasira kali. Nitamani kumtukana Joel, lakini nikakata simu. Huyu jamaa hajawahi kuwa serious na maisha. Kila mwanamke kwake ni wa kuchezea tu. Kabla sijafika dukani, nilimuona Eliza kwa mbali akitoka dukani. Nilianza kumfuatilia, sijui kwa nini, lakini nilihisi hivyo. Nilihisi kama alikuwa anaelekea kukutana na Joel. Nikaanza kujutia maamuzi yangu. Namjua Joel, atahakikisha anampata. Eliza alitembea mpaka kituo cha daladala. Baada ya muda gari lilifika likiwa limejaa. Akaingia hivyo. Akasimama, gari lilianza kuondoka na mimi nilianza kulifuatilia. Nilikuwa naumia lakini sikuwa na njia nyingine. Ilibidi tu niendelee na mpango wetu wa awali. Mimi na Joel tukubaliana kwamba watakapokutana atanipigia ili niende mahali walipo. Kisha niwapige picha wakiwa wanapigana mabusu. Picha hizo zingetumika kama ushahidi wa kumfukuza Eliza nyumbani. Sasa gari lilipofika kituo cha mwisho, nilimwona Eliza akishuka. Niliwahi kupaki gari pembeni na kuanza kumfuatilia kwa miguu. Kidogo alipotea machoni mwangu, lakini baadaye nikamuona akiingia kwenye gari jingine. Nirudi haraka kwenye gari langu, nikasubiri mpaka lile gari alilopanda likaondoka. Kisha nikaanza kulifuatilia kwa mbali. Mwendo ulikuwa ni mrefu tena wa kuchosha. Nikiwa ndani ya gari, nijikuta nikitafakari kwa kina. Niliwaza kwamba inawezekanaje ubinti aje huku mbali kwa ajili ya Joel? Hapana, haiwezekani kabisa. Mawazo yalikuwa yakipishana kichwani mwangu bila mpangilio. Lakini bado nilitazama gari lile kwa makini nikiwa na hamu ya kujua ukweli. Tulipofika kituo kingine, Eliza alishuka na kuanza kutembea kwa miguu. Nilipoona ameanza kuingia mtaani, nikalazimika kuacha gari pembeni na kumfuatilia kwa miguu. Sehemu aliyokuwa anaelekea ilikuwa uswahilini kabisa, yani vichochoro hivi. Kwa mnaopajua Mabatini nadhani mtakuwa mnanielewa Hapo sasa akili kaanza kunirudia. Nikaona wazi kuwa Joel hawezi kumuita sehemu kama ile. Nilianza kuamini kwamba huenda alikuwa anaelekea nyumbani kwao. Sasa mimi sikumkaribia sana kwa kuhofia asijue kama nafuatilia. Lakini ghafla alipofika eneo fulani hivi akaingia kwenye nyumba moja hivi, nikampotezea. Nijikuta nikijilaumu. Nikamsimamisha mtoto nikamuuliza kwamba samani, unamfahamu Eliza anapoishi? Mtoto alinitazama kwa mshangao kama vile hanielewi nilichouliza. Nilikata tamaa, lakini niliendelea kuzunguka mtaa huo bila mwelekeo. Hatimaye nilifika kwenye duka moja, nikaagiza soda baridi ili nipoze koo kidogo. Na labda pia nipoze moyo wangu uliokuwa na maumivu ndani yake. Nikiwa nazungumza na kijana wa dukani, nikamwambia kwamba bro, hapo nahudumia watu wengi sana. Unaweza kumfahamu Eliza? Anajulikana pia kama Lizzy. Ni mzuri hivi, mweupe kiasi, mrefu kiasi, mwembamba, ana macho ya duara hivi. Kabla sijaendelea kutoa maelezo yangu, kijana alinikatisha akaniambia, nishamjua bana. Na uko sehemu sahihi kabisa. Wewe angalia pale. Alisema kwa sasa akinyosha kidole. Akaniambia kwamba unaiona ile nyumba pale, iliyo mbele ya banda pale, banda la mkaa pale. Nitazama kule alikonyoshea. Banda niliona ilikuwa mbele kidogo, karibu kabisa na mahali tulipokuwa. Akasema kwamba hapo ndipo kwa Lizzy ambaye unanitajiza sifa zake. Nilimtazama kwa mshangao, nikahisi kama ananitania. Nyumba aliyoniambia haikuwa katika hali ya kawaida, haikuwa imekamilika, haikupigwa lipo na hata kibarazani kulikuwa hakuna sakafu. Nijikuta nikijiuliza inawezekana vipi hapo ndio payo kwao na Eliza? Ni yule Eliza ninayemfahamu ama? Basi nilipoendelea kuitazama ile nyumba, nilimwona mwanamke mmoja akitoka nje. Alikuwa amevaa kijora na kufunga mtandio kichwani. Nilipomtazama vizuri, nikagundua ni Eliza mwenyewe. Alikuwa ameshika mfagio mrefu akaanza kufagia uwanja. Nilikaa vizuri kwenye kiti kilichokuwa upande mwingine wa duka, mahali ambapo asingeweza kuniona.
Nikawa namtazama kwa umakini kama vile naangalia filamu ya maisha ya mtu mwingine. Baada ya kufagia, alitoa mkeka akautandika kibarazani kisha akaingia ndani na kutoka akiwa amemshikilia mwanamke mtu mzima. Ilikuwa wazi kuwa hajiwezi kutembea. Eliza alijitahidi sana kumsaidia hadi akamkalisha vizuri kwenye mkeka. Nilihisi huyo lazima awe mama yake. Walifanana sana. Tena nikakumbuka Rita aliniambia kuwa mama yake ni mgonjwa. Nijikuta naumia moyo, huruma ikanijia. Alafu kilichonishangaza ni kwamba licha ya yote hayo, Eliza alionekana kuwa mwenye furaha. Sijui alikuwa anamwambia nini mama yake, lakini waliendelea kucheka na kutabasamu pamoja. Yaani upendo wao ulionekana wa dhati sana. Mama yake Eliza alikuwa amekaa pale akifuma vitambaa kwa kutumia nyuzi. Eliza naye aliingia kwenye banda dogo tu ambalo lilikuwa limejengwa kwa mabanzi ambalo lilikuwa pembeni ya nyumba yao. Alipotoka alikuwa ameshika shoka na kabla sijakamilisha mshangao wangu akaanza kupasua kuni. Kiukweli nilishangaa. Yaani sikuongopea kabisa, nilibaki nikiwa nimeshangaa tu. Mimi sikuwahi kufikiria kwamba Eliza ambaye mara nyingi huvaa vizuri, hujipamba na kuonekana kisasa na marafiki zake ni maslahi queens, mimi sikujua kama angeweza kufanya kazi kama hiyo. Alikuwa tofauti na picha niliyokuwa nayo kichwani. Sasa baada ya kumaliza kupasua kuni, alizibeba na kuzipeleka kwenye banda. Haikupita muda, moshi ukaanza kutoka, alikuwa tayari kaanza kupika. Sasa baadaye alichukua ndoo ya plastiki, akapita mbele ya duka nililokuepo. Hakuweza kuniona kwani nilikuwa nimempa mgongo. Kulikuwa na bomba karibu, akachota maji na kubeba kichwani bwana. Msikilizaji, najua unaweza usielewe kwa nini nilishangazwa sana na haya yote. Labda ni kwa sababu sijawahi kukuambia vizuri kuhusu Eliza. Yeye ni mtoto wa mjini. Ana marafiki wa kisasa na muonekano wake hauna dalili kabisa za maisha ya usahilini. Yaani mimi sikuwahi kufikiria kama anaweza hata kunyanyua ndoo ya maji, sembuse kupikia kuni. Lakini siku hiyo aligeuza kabisa mtazamo wangu. Baadaye airudi ndani na kutoka tena akiwa na redio ndogo ya kuchaji. Aliweka kwenye dirisha na kuunganisha Bluetooth kutoka kwenye simu yake. Akaanza kucheza mbele ya mama yake kwa furaha, huku akiingia jikoni na kutoka mara kwa mara. Sasa baada ya muda walikaa pamoja na kula chakula. Waliendelea kucheka, kuongea na kuonyeshana vitu kwenye simu. Mama yake alionekana anamtania. Nao walifurahi pamoja. Nijikuta nitabasamu na kukenua meno muda wote. Nilihisi wivu sana. Unajua mimi sijawahi hata mara moja kukaa na mama yangu tukafurahi namna ile. Labda kwa sababu yeye ni binti na mimi ni mwanaume, lakini bado nilitamani upendo ule. Wakati wanaendelea kula, mwanamke mmoja mnene alifika akiwa na mtoto wa kiume wa takriban miaka 5 au 6 hivi. Walijiunga kwenye chakula. Baadaye Eliza aliingia ndani na aliporudi alikuwa tayari amebadilisha nguo. Kabla hajaondoka, alikaa tena kwenye mkeka, akamenyea mamake matunda. Alipomaliza alimwaga kisha akaondoka. Nilimsindikiza Lizi kwa nyuma mpaka alipopanda daladala. Nilisimama kwa muda nikimwangalia akichukua siti. Kabla sijarudi kwenye gari langu, nilikaa kwenye gari dakika kama 10 hivi nikitafakari mambo. Kisha nikaanza kuendesha kurudi nyumbani. Mimi siwezi kusema uongo msikilizaji, Eliza alinipa fundisho kubwa sana. Kumbe hutakiwi kumhukumu mtu kwa kosa moja bila kujua upande mwingine wa maisha yake. Ndani ya huyo binti kuna moyo wa kipekee sana. Labda ndio maana hata mama yangu mtata akaweza kuelewana naye. Nilipofika nyumbani, moyo ulikuwa na msisimko wa ajabu sana. Nilihitaji kumwona mama yangu. Nilimkuta sebuleni akiwa amekaa kwenye kiti chake. Nikaenda moja kwa moja nikamkumbatia kwa nguvu. Machozi akiwa anatengeneza njia taratibu mashavuni. Mama alinishangaa kaniuliza, "Richi, una tatizo gani mwanangu?" Nikamwambia, "Niko sawa mama, hakuna tatizo. Nilihisi tu natakiwa kufanya hivi." Mama alinigeuza, akanikazia macho kwa wasiwasi sana, akaniambia, "Richi, uko sawa kweli?" Nijisikia vibaya. Ina maana siku zote hizi sijawahi kumkumbatia mama yangu isipokuwa pale ninapopitia shida. Nilisema, nimetoka kazini mapema tu leo. Nikaona nije nyumbani. Kiukweli mama, nahitaji muda wa kuwa na wewe. Tupige story, tupike pamoja, Ivani. Sasa mama huko akitabasamu, tena tabasamu jepesi tu, akasema, "Hilo ni jambo zuri sana. Maana siku ukiamua kuoa utaondoka. Hatutaweza kufanya hivyo." Basi tulielekea jikoni baada ya mimi kwenda kubadilisha nguo kama kawaida.
Mama anapenda sana ndizi. Mimi sio shabiki wake kabisa yani. Mabishano ya utani yalizuka, tukijaribu kufikia makubaliano ya nini tupike. Hata dada wa kazi tulimwambia apumzike kwanza leo. Hatimaye tulikubaliana kupika ndizi na kuku. Tulitoka nje kwenye mabanda ya kuku kumkamata jogoo. Mama akasema kwamba Richi, hebu pita kule umzuie asije huku, umkamate haraka. Sasa mimi kwa kicheko nikasema, kama unaona rahisi sana wewe mkamate mama. Basi tulianza kurushiana maneno huku sasa tukimkimbiza yule jogoo. Tena tukicheka sana. Baada ya mbio kidogo, nilimkamata huku sasa alipokuwa akiingia bandani ndo nikanibadilisha kumkamata. Nilimchinja na mama alikuwa tayari ameshaandaa maji ya moto kwa ajili ya kumnyonyoa. Wakati tunamnyonyoa manyoya, mama alianza kunisimulia matukio ya utotoni mwangu. Mengine hata sikuwa nakumbuka, nilicheka sana. Baada ya maandalizi tuliingia jikoni kuanza kupika bwana. Tuliweka viungo vizuri. Harufu ilianza kusambaa kama kuna sherehe vile. Mama mdogo na Eliza waliporudi walishangaa kutukuta tumevaa apron na tunagawana kazi. Sasa mama kwa majivuno akasema nimewaandalia chakula leo, mtakifurahia. Basi wote tukakaa mezani. Chakula kilipoiva tulikaa wote mezani. Mama alianza kusimulia tukio la kupika jikoni huku tukiwa yani tuko kwenye mabishano bwana. Akasimulia pia mbio za jogoo na jinsi tulivyo shirikiana kumkamata. Kwa muda mrefu mimi sikuwa nimeshuhudia furaha kama ile usoni mwa mama. Mama mdogo naye alifurahia sana. Eliza alikuwa anatabasamu tu, lakini kila alipogundua na mtazama, aliinama kwa aibu. Alionekana yani hana amani kabisa. Labda alihisi muda wote mimi naweza kumuumbua mbele ya mama. Basi nilianza kujisikia vibaya. Nilijutia kila neno baya ambalo nilimtamkia. Basi bwana. Tukiwa bado tuko mezani, mlango ulifunguliwa ghafla. Joel akaingia, akamshtua kila mtu. Kwa furaha akasema, "Wow, naona nimefika wakati sahihi." Hapa kuna msosi kabisa. Aliongea hivyo huko sasa akikaribia mezani. Sasa mama na mama mdogo alifurahi kumuona, lakini mimi nilikasirika. Alisalimia kila mtu mpaka Eliza. Joel ni mtu fulani mcheshi sana na ujanja mwingi. Hakuchelewa kubadili mada na kuanza kusimulia mambo ya kwao na baba yake. Lakini lilokuwa linanikera zaidi ni namna alivyokuwa akimwangalia Eliza kama kitu cha thamani ambacho anakitamani kwa nguvu zake zote. Sasa baada ya chakula, kila mtu alielekea chumbani kwake. Mimi nibaki sebuleni na Joel. Joel akaniambia, "Oya kaka." Nikamwambia, "Vipi?" Akasema, kumbe Eliza ni mzuri kuliko kwenye picha kabisa. Nilidhani ni filters tu ndo zinampendezesha. Kumbe vitu vyangu kabisa kaka." "Joel, hebu acha utani wako wa kitoto. Nimeshakwambia achana na huo mpango. Nimeshajua cha kufanya." "Huyo msichana lazima mimi nimpate bana. Kama umtaki basi niachie mimi. Ngoja nikaongee naye." Alisema huko akinyanyuka. Nilimvuta shati nikamuuliza, "Wewe unaenda wapi?" "Sasa sikuongea naye ama? Atakuwa wapi zaidi ya chumbani kwako? Mimi sitaki kuamini kama unaweza kulala chumba kimoja na mali kama ile afu usifanye kitu." Yaani kweli nyie ni maadui. "Joel, naomba usiende huko." "Vipi kama mama akikuona? Hiyo italeta picha gani sasa kwake?" "Oa, hebu mpige kesho au subiri kesho bana. Sitaki uharibu mambo." Joel alinisikiliza, akaonekana kuelewa, lakini akasema kwamba basi nenda kumwambia namsubiri nje. Nilimtizama tu. Huyo dogo ni kichaa kabisa. Nilipoingia chumbani nilimkuta Eliza ameshatandika godoro chini. Nilisikia maji yakimwagika bafuni, nilijua tu kuwa atakuwa anaoga. Nichukua laptop yangu na kukaa kwenye kiti nikijifanya sasa kupitia faili za kesi. Lengo langu halikuwa kazi, bali nilitaka kuona atachukua uamuzi gani hasa baada ya jana kumhamishia kitandani. Sasa mimi nilikuwa nasoma, lakini akili yangu yote ilikuwa kwenye mlango wa bafuni. Nilitaka alale kitandani aone kuwa mimi si yule mtu wa jana. Nilitaka ajue kuwa mimi namjali, yani najali. Sasa baada ya dakika chache mlango wa bafu ulifunguliwa taratibu. Eliza alitoka akiwa amevaa dera refu tu la rangi ya bahari pamoja na taulo kichwani. Alinitazama kwa haraka kisha akageuza macho pembeni. Alikaa ukingoni mwa godoro alilotandika. Nilifunga laptop yangu taratibu kisha nikasema kwa sauti ya chini ya kwamba, "Eliza, samahani kwa yote, najua jana nilikosea. Na hata kabla ya hapo nimekuwa mkali sana kwako." Alinitazama. Macho yake yalikuwa yamejaa mashaka, lakini ndani yake kulikuwa kuna chembe ya matumaini. Akasema, "Ni sawa, naelewa.
Maisha yamekuwa magumu kwangu pia, lakini sihitaji adui mwingine ndani ya nyumba hii. Maneno yake yalinigusa sana. Nilinyanyuka, nikakaribia pale alipokaa. Mimi sikufanya chochote cha kumtisha. Niliketi tu mbele yake, nikamuita kwa sauti tulivu. Kama kuna jambo lolote linalokufanya ujisikie vibaya, hata kama ni uwepo wangu, uniambie tu. Mimi sitakiwa na hofu yoyote ukiniona. Hofu yangu haikuwa uwepo wako, bali jinsi ulivyokuwa unanitazama. Nilijisikia hatia sana, kama mtu nisina nafasi hapa. Nilijuta zaidi ase. Sikujua maneno yangu yaliweza kumuumiza namna hiyo. Nikamwambia kwamba sio hivyo tena. Kuanzia sasa hii nyumba ni salama kwako. Kauli yangu sikujua kama itasababisha matatizo. Baada ya kurudi kukaa kwenye kiti, nilimuona Lizzy akivua ile dera, akabaki anika ajifunga mtandio. Basi alinipita kwa hatua za polepole sana, na mimi sikutaka kujizuia. Nilimkodolea tu macho hadi alipokaa kwenye godoro. Nilihisi kama anatingisha kwa makusudi. Sasa sijui au labda ndivyo alivyo. Alikaa kimya, akaanza kujipaka lotion. Tena kujipaka lotion kwenyewe huko. Nilivurugwa akili. Nilivurugwa vibaya mno. Alafu mbaya zaidi sasa, alikuwa amenipa mgongo, lakini mbele yake kulikuwa kuna kioo. Na kioo hicho nilipokitazama niliweza kuona jinsi maembe yalivyoiva vizuri mno. Nilimuona akitelemsha mtandio, akaendelea kujipaka lotion, huku sasa akiabinya yale maembe yaliyoiva vizuri kabisa. Na steki yake ikawa ni kama onesho kwangu ambalo lisilochosha zaidi. Basi bwana, nilishindwa kuvumilia. Nikamuuliza unafanya nini? Alijibu tu kwa tulivu kwamba vipi nakutega ama? Kwa nini unafanya hivyo? Nahisi mimi ni mjinga. Na sijasema hivyo. Basi acha, unazingua. Nilisema huku sasa nikielekea kitandani kwa hasira. Akasema ya kwamba samahani. Sasa baadaye alisema ya kwamba makosa kama haya hayaitwi uzinguaji. Rich, ni sia tu. Unadhani mimi ni malaika? Mwanaume mzuri kama wewe unafikiri hawezi kunivutia? Maneno yake yalinifanya niwe kimya. Nilihisi kama napoteza kama udhibiti wa akili yangu vile. Sijui hata naongea nini. Rich, kweli ni kwamba mwanzo nilikuchukulia poa, lakini sasa hivi umeanza kunivutia. Natamani tu unikaze usiku wa leo. Sikulazimishi, najua huwezi kunioa, lakini tunaweza kufurahia. Ninyanyuka taratibu, nikamtazama moja kwa moja, nikamwambia wewe, yani unamaanisha haitabadilisha kitu? Akanambia ndio. Kama na wote hitaji lakini. Asa kabla sijatoa jibu, mlango uligongwa. Lizzy akawa amevaa haraka pale dera na kwenda kufungua. Nikamuona akitoka nje baada ya kuzungumza na Joel, aliyekuwa sasa mlangoni. Moyo wangu ulilipuka sana. Nilikoswa mpaka ile hali ya kuweza kutuliza akili. Nikasogea taratibu mpaka mlangoni. Nikatega sikio kama nitasikia ulichokuwa anaongea, lakini sikuambulia kitu. Nikabaki ndani nikiwaza kama kichaa. Sasa huyu binti amenitega muda si mrefu, halafu anakwenda kukutana na mdogo wangu. Hili alikuwa jambo la kawaida. Namjua Joel, akipewa nafasi huwa haichezei. Eliza mwenyewe kachachuka. Leo alikuwa tayari kwa lolote. Mazingira yalikuwa ni hatari mno. Basi niliamua kutoka nje. Nilipofika mlangoni kwa Joel niligonga bila mafanikio. Nilipotazama nje varandani, nikawaona wamesimama wakizungumza. Nilisogea hadi karibu na geti, nikaanza kusikiliza. Basi Joel akasema ya kwamba huu si utaniagi. Mimi sijakurupuka. Mimi nilianza kukupenda tangu kaka aliponionyeshaga picha zako. Tangu siku hiyo mimi sijaacha kufikiria. Nimependa ujasiri wako, lakini moyo wangu una nafasi ya mtu mmoja tu. Najua mtu sio kaka yangu. Una kaka gani kama sio yeye? Najua kila kitu. Alafu na wewe kwanza mimi nafahamu kila kitu. Nikwambie tu wewe sio Agnes. Kwa hiyo unaweza kunipata? Hapana, tafadhali. Mimi nahitaji nafasi nikuonyeshe namna ninavyokupenda. Kwa hiyo kakako ndo kakutuma mama? Hapana, lakini aliniambia kila kitu. Alitaka nimsaidie kukuondoa hapa kwa sababu hakutaki. Usijisumbue kufanya alivyokutuma kakako. Kama hataki niwe hapa nitaondoka mwenyewe. Eliza alipita karibu yangu getini. Akaniangalia kwa jicho baya, akaingia ndani bila kusema neno. Nilimfuata mpaka chumbani, nikamkuta akikusanya vitu vyake haraka. Nilimshika mkono nikamwambia hautaenda popote. Naomba niache. Hawezi kuondoka siku huu, ni hatari. Msijali, naomba nipishe tafadhali. Kama ukienda nitamwambia nini mama? Utaambia ulichopanga kumwambia kama mpango wako ungetimia.
Samahani, sikufikiria kwa makini, tafadhali nisamehe. Sikutakiwa kuwa hapa nifanya kosa. Alisema huku akigeuka, akanitazama kwa macho ya uchungu. Nikaufunga mlango, nikaweka funguo mfukoni. Nilidhani Liz angekubali kubaki, lakini sasa badala yake airusha mkoba wake pembeni, akanifuata kwa hasira. Sijui aliwaza nini huyo binti. Alinivamia akajaribu kuchukua funguo mfukoni. Nilihisi sasa anafanya mchezo, lakini alivyokuwa sasa ananivuta, purukushani ikaanza. Nilimkwepa sana, lakini nilipofika sasa maeneo kwa bedi pale, alinisukuma kwa nguvu. Mimi nikaa nimeangukia juu ya godoro. Sasa alipojaribu yani kuchomeka mkono mfukoni ili atoe funguo, mbona najikuta amegusa mjegeje. Nikabaki nimeshtuka tu. Akachukua funguo kwa haraka. Nilimvuta kabla hajaondoka. Yani nilimsogeza karibu zaidi. Sasa kwa sababu tulikuwa tujaachana sana, nilimshika kichwa nikamchumu. Na hivyo mchumu, Eliza alishtuka. Akaamka mbio na kukimbilia bafuni. Nibaki pale kitandani ikiwa kama nipo ndotoni. Nijishika mdomoni nikasema, hivi kweli nimempiga busu ama? Nijiuliza huku sasa nikitabasamu. Hisia hizo za kawaida zilikuwa zimenijeza. Eliza aliporudi kutoka bafuni hakuniangalia. Akalala kimya kwenye godoro. Nilifurahi kujua asingetoka tena. Nikamsogelea nikamwambia, Liz mama, naomba uelewe ya kwamba mamangu ni mgonjwa. Kwa hiyo ukitoka hapa leo hali yake itakuwa ni mbaya. Lakini si wewe unataka niondoke ama? Ni kweli sikutaka uwe hapa, lakini nimegundua uwepo wako unafanya mama awe na furaha. Lakini bado unatakiwa kuondoka, si ndio? Sawa, lakini tafadhali isiwe hivi karibuni. Ninyanyuka kuondoka, lakini nikamgeukia tena. Nikamuuliza, kuna kitu unataka kuniambia? Hapana. Una hakika? Ndio. Kuna kitu kimetokea na si cha kawaida. Richie, naomba sikuze mambo basi, ilikuwa najali tu, lakini kama ulikusudia unapaswa kuniomba radhi. Hapana, siwezi kuomba radhi. Hilo lilikuwa ni nje ya uwezo wangu tu na usijisahau. Ni wewe ulisema kwamba unataka nikukaze ama? Sikuwa serious, nilikuwa nakutania. Alijibu kwa sauti ndogo akigeuka upande mwingine. Maneno yake yaliniumiza, nikajiuliza inawezekana hajapata hisia kama nilizopata mimi au ananipotezea. Kama hilo busu lilikuwa la kawaida, mbona alikimbilia bafuni sasa? Nijikuta najigeuza kitandani nikiwa nimechanganyikiwa. Wakati huo sasa Liz alikuwa anakoroma kwa raha zake tu. Nikainuka nikamtazama. Sikuamini kama huyu msichana ananinyima usingizi. Wakati mwingine nilijikuta nikicheka kimya. Nikikumbuka alivyokuwa ananitega, alafu sasa eti nikamchumu akakimbilia bafuni. Sio mitego yote ilikuwa ya nini? Na alikuwa ananipima tu ama kuona kama mimi ni mwanaume wa kweli ama? Ila akili za wanawake. Basi asubuhi niliwahi kufika kazini na nikajitahidi kukamilisha kazi zote nilizopangiwa. Ilipofika mida kama ya saa 5, Joel alinipigia simu akaniambia yupo nje ofisi. Nilipotoka tukaelekea kwenye mgawa wa jirani. Tulipoagiza vinywaji pale, Joel bila kusita akaanza mazungumzo. Akaniambia, kaka, jana nilishindwa kabisa kulala. Nilitafakari sana na nimegundua kuwa nampenda sana yule binti. Nilipatwa na mshtuko, nikabaki nimeshika glasi mdomoni. Nikahisi maumivu yasiyoelezeka ndani ya moyo. Hata hivyo, nilijikaza, nikashusha glasi polepole, kisha nikamtazama nikasema, unasemaje? Kaka, unajua mimi namaanisha kabisa nataka kumchumbia Agnes. Anaitwa Eliza. Vyote vile jina sio kitu. Mimi nataka tu kuwa naye. Na yeye mwenyewe anasemaje kuhusu hilo? Mimi na hakika ananipenda. Yeye anachokiofia ni uongo tu unaoendelea kati yenu wawili. Joel, nice unakurupuka. Mmeonana jana tu. Leo unazungumzia uchumba. Hata mimi mwenyewe sikutarajia kudondokea kwenye penzi lake namna hii, lakini naujua moyo wangu na nafahamu ninachokitaka. Naomba tu support yako. Kwa kweli sijakuelewa bado. Bwana, sitaki unielewe. Mimi nataka tu ni support. Nimepanga kuzungumza na mama mkubwa kuhusu hili, lakini nilihisi ni vema wewe ujue kwanza. Hapana Joel. Mimi mwenyewe nitazungumza naye. Ni bora asikie kutoka kwangu. Sawa kaka. Mimi nashukuru kwa kunitambulisha kwake. Nadhani nitamueleza mama yangu pia. Na unajua kabisa wanaelewana sana. Nitikisa kichwa kuashiria kukubali. Lakini ndani ya moyo wangu nilihisi kama kuna kitu kinachanika. Joel aliondoka. Akaniacha nikiwa na mawazo mazito juu ya namna nitakavyomueleza mama jambo ambalo hata mimi sikutaka litokee. Nikiwa bado nawaza, nijikuta nikiendesha gari kuelekea kwa Liz. Nilipaki karibu na pale dukani, nikaagiza soda na kuketi huku sasa nikichungulia mazingira. Mara nikamwona yule dada mnene, alikuwa anauza mkaa.
Wazo likanijia kwamba kwa nini siende kusalimia? Kwani watanifukuza? Asa mama alinifundisha kuwa ukitembea kwa mtu usiende mikono mitupu. Basi nilienda dukani, nikachukua mafuta ya kula na sukari. Nikafika pale kwao Lizi na kumsalimia yule dada. Tena alinipokea kwa uchangamfu sana. Sasa nikajitambulisha pale kwamba naitwa Boy, rafiki yake Lizi. Aliniambia mamake anaumwa, nikaona ni vema nipite kumjulia hali. Akaniambia, mama anaendelea vizuri, karibu sana," alisema huko akinipatia kiti. Tuliongea kidogo kabla ya kuniambia niingie ndani. Tulipofika sebleni akanitambulisha kwa mamake. Mama Liza aliniuliza maswali kadhaa kuhusu uhusiano wangu na binti yake. Nilimjibu kwa busara na heshima, akatabasamu. Muda huo tulizoeana sana na Naomi ambaye dada yake Lizi. Tulipiga story hadi za kuhusu mpira huku nikimsaidia kazi ndogo ndogo. Ilipofika jioni nikarudi nyumbani. Nilipoingia sebleni kulikuwa kimya. Nilipotoka nje nikamuuliza dada wa kazi alipo mama, akajibu kuwa ameenda mjini pamoja na Eliza. Sasa baada ya kuniambia kwamba katoka kaenda mjini pamoja na Eliza, nikaona ngoja niende tu chumbani kwangu. Nilikuta maua mazuri ya waridi juu ya meza. Nilisogea kuyatizama vizuri, nikakuta kadi ndogo. Nilipoisoma nikakuta ujumbe wa mapenzi kutoka kwa Joel. Sasa nilijisemea kwamba hivi huyu jamaa afu mbona kama anaonekana yupo serious? Yaani kwamba anamtaka Lizi kweli ama? Sasa nikiwa bado nimeshika maua yake, mlango ukafunguliwa ghafla na Eliza akaingia. Nilishindwa kuzuia kumtazama kwa mshangao. Alikuwa amependeza mno. Alivaa gauni jeusi refu lililobana mwili wake vizuri na kizibao cha blue bari kilichoongeza mvuto. Alimvutia kwa namna isiyoelezeka. Alisogea kwa tabasamu akachukua ile maua. Alianusa akasema, jamani, haya maua mazuri sana." Kisha akasogea karibu yangu na kunipiga busu shavuni. Nilihisi mwili ukisisimka. Maskini Eliza. Alidhani yale maua yametoka kwangu. Nilipoona anafurahi, mimi sikuona haja ya kuharibu muda huo. Nilichukua ile kadi haraka nikaiweka mfukoni. Nikauliza kwamba vipi, umeyapenda? Akasema kwamba kikweli sikuwahi kupewa zawadi ya maua kabla. Asante sana Reche. Najua unafanya hivi ili nisiondoke. Usijali, sitaondoka mpaka uweke mambo sawa na mama yako, alisema huku sasa akinitazama kwa tabasamu. Alikwenda kuchukua jagi la kioo na kuyaweka maua yale kwa furaha sana. Baada ya muda nilimkuta mama sebleni. Na kiukweli nilikuwa napanga namna ya kumueleza, yaani kuwa napanga namna kumwambia kile kilichokuwa moyoni mwangu. Lakini sikuwa na uhakika ni kipi nianze nacho kati ya mipango ya Joel ama hisia zangu binafsi kwa Eliza. Nilishindwa kujizuia kutabasamu kila mara mama alipomsifia Eliza na kusema jinsi anavyomfurahisha. Hasa mimi nilihisi kiwewe baada ya Joel kufika nyumbani. Alipoingia alitusalimia, kisha nikamuona anaelekea moja kwa moja chumbani kwangu. Baada ya dakika moja alitoka akapitia mlango wa nyuma kuelekea uani. Sekunde chache baadaye nilimuona Eliza akitoka akiwa na wasiwasi. Akamfuata Joel. Nikanyanyuka haraka na kuwafuata. Nilipofika kwenye kona niliwasikia kirumbana sana. Eliza akasema kwamba Joel, hivi unafanya nini? Usirudie tena kuingia kama vile. Joel akasema, bwana, nimekusubiri kwa muda mrefu, kwa nini hujaja? Eliza ajibu kwa mshangao, kuja wapi? Joel akasema, na maana hujapata ujumbe wangu? Eliza akasema, hakuna ujumbe wote niliopata. Tafadhali Joel, kama nijibu nimeshakupatia. Joel akasema, Eliza, nikuachia maua chumbani kwako pamoja na kadi na ilijieleza kabisa, alafu unasema kwamba hujapata ujumbe. Eliza akasema, kumbe ni wewe. Joel alicheka akasema, ulidhani Rich? Hivi unawezaje kufikiria kaka yangu anaweza kukupa wewe maua? Hata usije ukaota. Kwanza anakuchukia. Yaani hajawahi kuvutiwa na wewe. Muda wote anakuongelea vibaya tu, lakini mimi sijali yote hayo kwa sababu mimi nakupenda sana, mtoto mzuri. Eliza alisema, hapana Joel, siwezi kuwa na wewe. Joel akasema, kama sababu ni mama mkubwa, usijali, mimi nimeshaongea na mamangu. Atamueleza ukweli wote, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Hakuna kukulaumu. Eliza alisisitiza akasema, usifanye mambo kwa magumu Joel, tafadhali sana. Na kuomba umwambie mama yako asiseme kitu chochote mpaka Richi atakapoongea naye kwanza. Joel akasema, sasa kwa nini unajali kuhusu yeye? Hivi umesahau mambo aliyokufanyia? Eliza akasema, sawa, lakini hata yeye anapitia wakati mgumu. Mamake ni mgonjwa sana. Hizi habari zinaweza kusababisha apate shambulio la moyo. Joel akasema, sawa, mimi nitasubiri, lakini
haitachukua muda mrefu kwa sababu nataka uwe wangu milele. Joel alisema huku sasa akimsogelea na kumbusu Eliza shavuni. Nilipoona hivyo nirudi ndani sebuleni. Mama alikuwa akiniongelesha lakini sikujibu chochote. Nilikuwa na mawazo sana. Nikatoka nje, nikaingia kwenye gari, nikawasha na kuelekea mjini. Nilipokuwa barabarani uliingia ujumbe kwenye simu yangu. Nilipousoma nilitabasamu. Alikuwa ni Naomi, dada yake Lizi. Alinikumbusha kuhusu mechi ya Simba na Yanga itakayochezwa saa 1 usiku. Binafsi sio mfuatiliaji sana wa mpira, ila Naomi ananifanya nianze kufuatilia. Napenda namna anavyochambua na kuelezea vizuri mpira. Yaani anafurahisha sana, ni mcheshi. Nilimpigia simu tukaanza kutambiana pale. Si unajua tena utani wa jadi. Katika mazungumzo yetu niligundua kuwa huwa anaenda kibanda umiza kuangalia mechi kwa sababu hawakuwa na kingamuzi nyumbani. Sasa baada ya kukata simu nilitafakari sana. Nikajiuliza kama ataenda kuangalia mechi usiku, vipi kuhusu mama yake? Atabaki na nani? Nikapanga kufanya jambo. Sasa nilipofika mjini niliingia kwenye duka moja hivi, nikalipia kingamuzi na dishi. Niliwapa anwani ya mahali pa kupeleka huo mzigo na namba za simu ya Naomi. Baadaye niliingia kwenye duka kubwa la maua, nikanunua maua mazuri tu 3. Walinipa kadi ndogo niweze kuandika ninachotaka. Kiukweli sikuwa na maneno, nilichokifanya ni kuandika neno moja tu, sorry. Nikanunua pia chocolate. Waliiweka kwenye mifuko, nikalipia kisha nikaendesha kurudi nyumbani. Sasa niliposhuka kwenye gari nilimuona mama amekaa kibarazani anasoma kitabu. Nikamsogelea nikiwa na mfuko mkononi, nikatoa ua moja vizuri sana nikampatia. Mama alifurahi sana kupokea ua. Akasema asante mwanangu. Msikilizaji, wanawake wote wanafanana. Mimi sikutarajia kama atafurahia namna ile. Lakini alipoona maua mengine akauliza kwamba umefanya kosa gani awamu hii? Kwa nini unasema hivyo mama? Tangu aje hapa sijawahi kukuona ukimletea kitu. Nimeshangaa sana. Ni kwa sababu hawezi kuambia kila kitu. Mwanangu, kila kitu kipo sawa kweli? Ndio mama, kwa na amani. Basi bwana, nilipoingia chumbani nilisikia maji yakimwagika upande wa bafuni. Nilianza mimi kujipanga ni kitu gani kizuri cha kumwambia Lizi kama ataniuliza sababu ya kumletea maua. Lizi alipotoka bafuni alinikuta nimesimama nimeshika ua moja nikiwa nimeziba uso wangu. Jingine nimeficha nyuma ya mgongo. Sijui hata nilifikiria nini. Lizi sasa alisema ya kwamba nimekuambia sitaki maua yako. Alafu sipendi namna unavyoingia bila kubisha hodi, tafadhali toka nje. Lizi alisema hivyo kwa ukali. Nikatoa ua nililokuwa nimeziba usoni nikamtazama. Nikamwambia umesemaje? Kabla hajajibu nilimuona kitabasamu akasema kumbe ni wewe, samahani. Basi nikamwambia inamaanisha Joel aliingia tena chumbani kwangu, si ndio? Basi kibao kikageuka nikawa mkali. Liza akasema ya kwamba aliwahi kuingia mara moja tu lakini hakukaa sana nikamtoa. Liza alisema akinisogelea niliposimama. Alikuwa amejifunga taulo tu. Ngozi yake bado inatirisha maji. Mimi nibaki nikiutazama tu uzuri wake. Sijui nimfananishe na nini ili muelewe kwamba Liza alikuwa ni pisi ya kwenda. Alivyozidi kunisogelea ndivyo mapigo ya moyo yalivyoongezeka kasi. Basi alichukua ua na kulinusa akatabasamu. Nilipotoa mkono mwingine na kumpatia ua lingine, alianza kucheka. Sasa nikajiandaa kupata mabusu mawili bwana, lakini hakufanya hivyo. Kabla kupokea lile ua lingine, alinihug. Sasa mimi sikutarajia kabisa ni. Lakini ningekuwa mjinga kama nisipojiongeza bwana. Na mimi nikamshika kiuno chake vizuri tu. Ni kama alishtuka fulani hivi. Na mimi nilikuwa sasa siamini kama Lizi yuko kwenye my chest tena kwa hiari yake kabisa. Sikujua kama namhitaji kiasi kile. Kwa hiyo jinsi nilivyojisikia sikuwahi kujisikia before. Baada ya sekunde kadhaa Lizi alijitoa kwenye kumbato na kuchukua ua lake akaenda kuliweka vizuri. Alikuwa kawaida sana, ila mimi sasa nilikuwa namtazama sana. Alikana kuanza kujipaka lotion. Nikiwa bado sasa nimesimama, niliegemea ukutani, mikono yangu ikiwa mfukoni. Nikamuuliza kwamba hivi ni kweli hautaki maua kutoka kwa Joel? Liza alinitazama akasema sitaki maua yake kwa sababu Joel ni mbishi na ni mkorofi sana. Nikamwambia vipi kuhusu mimi? Liza alinitazama akasema nimepokea maua yako kwa sababu wewe ni mstaarabu sana. Hivi unajua ni wanaume wachache sana wanaoweza kulala chumba kimoja na mwanamke na wasifanye kitu.
Nimeelewa vibaya au umemaanisha mimi ni mzembe au unahisi na kuogopa? Hapana Rich, usiniangalie hivyo. Mimi sijamaanisha hivyo. Unahisi siwezi kufanya kitu? Rich, no, sio hivyo. Mimi naomba tu nijielezee. Yaani namaanisha kwamba wewe sio muone, hauwezi kufanya kitu mpaka uamue kufanya. Hivyo ndio hivyo yani unavovutia. Lakini mwanzo kumaanisha hivyo. Amna, nilimaanisha hivyo kweli, niamini. Lizzy alisema akisimama, kisha akanikwepa kuelekea upande wa pili. Huko sasa anatabasamu. Nikaona anafanya huyu ni kama anafanya utani. Nikamfuata nikamwambia, "Sasa kwa nini unatabasamu?" Niliuliza baada ya kumbana ukutani. Akaniambia, "Richie, unajua unaofanya sio sawa Naomba kwanza nikavia alafu ndo tuongee." Nikamwambia kwamba hofu ya nini Lizzy? Wakati siwezi mimi kufanya chochote. Basi baada ya kumwambia vile, Lizzy alinitazama tu. Akaniambia, "Wewe, unajua unachonifanyia hapa ni sipo comfortable Nashindwa kujizuia, naomba niachie." Sikumjibu, badala yake nikamchuma pale mdomoni, kisha mimi nikamtazama kuona kama amependa niendelee na hilo jambo. Alikuwa naibu sana, alikuwa anaangalia tu chini. Sasa nikamuuliza kwamba, "Lizzy, hivi kwa nini najisikia hivi nikiwa na wewe? Umenifanya nini?" Lizzy hakunijibu, lakini namna alivyonitazama kwa maaba alizidi kunivuruga. Nikamsogelea karibu zaidi hapo. Na hapo sasa mjegeje umeshasoma 5G. Kabla sijaendelea, Lizzy alikutana nami kwenye busu bwana. Tukaanza pale kuexchange juisi ya Azam na mizuka ilipanda sana. Kwa hiyo tulijikuta ni kama tupo katika dunia nyingine. Zilibaki sekunde chache tu mechi ianze. Lizzy alitulia ghafla baada ya kusikia mlango unagongwa. Alishtuka akanisukuma, lakini sasa mimi sikuwa tayari kumwachia. Nikamwambia, "Lizzy, tafadhali tulia." Sasa mdao namtuliza, nikasikia sasa huko tena sauti ya Joel ya kwamba, "Lizzy, naomba tuongee bwana. Najua ulinikataza kuingia, lakini kama usipotoka mimi nitaingia." Aise, nikasirika. Nikashuka kitandani, nikapiga ngumi ukutani kwa hasira. Lizzy alinyanyuka haraka sana na kuanza kuvaa. Mimi nifunga pale suruali yangu, nikasogea mlangoni. Hasira hapo yani zilikuwa zilinituma nifungue nimpige ngumi Joel, lakini Lizzy aliniwahi. Baada ya kunizuia, akatoka na kufungua mlango haraka sana ili Joel asinione. Nilizunguka mle ndani kama kichaa. Kila hatua niliyopiga haikuwa na maana. Hatimaye nikagundua ni ujinga kuendelea hivyo. Nikavaa t-shirt haraka sana kutoka nje. Nilipofika sebleni, nilikuta Joel na Lizzy wanazozana. Joel alikuwa amemshika Lizzy mkono. Uso wake sasa umejaa huzuni, akisema kwa sauti ya kubembeza kwamba, "Tafadhali Lizzy, nimeshindwa kulala mwezio. Tafadhali mbona unielewe." Lizzy anaonekana mwenye msimamo mkali, akasema, "Joel, kikweli mimi siko tayari kuanzisha mahusiano. Bado siwaamini wanaume, tafadhali usilazimishe mambo." Joel alinyanyua sauti kwa ukali kidogo akasema, "Kwa hiyo unataka niwe mtu mbaya? Unataka nikwambie kwamba yani au nikamwambie mama mkubwa kila kitu? Si ndio unachotaka, si ndio?" Lizzy akasema, "Hapana Joel, nimekuambia uvumilie kidogo. Rich atamwambia mwenyewe." Joel akajibu ya kwamba ni bora afanye hivyo mapema. Asa wakati huo simu yangu ilianza kuita. Nikatoka haraka nje ya nyumba nisije nikasababisha sintofahamu zaidi. Nilipoangalia simu nilishangaa kuona jina la mpigaji Naomi, ambaye dadake Lizzy. Nilipoipokea nilishangazwa na sauti iliyokuwa ikilia kwa uchungu na hofu. Akaniambia, "Boy, Lizzy apokee simu, naomba msaada, mamangu amezimia." Nikamwambia, "Sawa dada, tulia, tunakuja sasa hivi." Nimjibu kwa haraka sasa nikikimbilia ndani kutaka kumuelezea Lizzy. Lakini kabla sasa sijafika alipo, nijiuliza nitamueleza vipi kuhusu simu ya dada yake. Nikaona nitapoteza muda kujaribu kumuelewesha. Nikaamua kuchukua hatua mwenyewe na kuondoka haraka. Niendesha gari kwa mwendo wa kasi sana hadi nyumbani kwao. Nilipofika nilimkuta Naomi akiwa na wasiwasi mwingi sana. Tukasaidiana pale kumbeba mama yake na kumweka kwenye gari, kisha tukamkimbiza hospitali. Mama alipokelewa na kupatiwa matibabu. Bahati nzuri hali yake ikaanza kuwa shwari. Naomi aliendelea kumtumia Lizzy ujumbe na kumpigia, lakini wakati huo simu yake ilikuwa haipatikani kabisa. Naomi alilalamika kwa uchungu, akihofia mtoto wake aliyemwacha kwa jirani anaweza kupata changamoto kwa sababu alienda tu pale kusaidia. Kwa hiyo nikamtoa hofu, nikamwambia arudi nyumbani na nikamwahidi kwamba nitabaki hospitalini mpaka asubuhi. Sasa kweli bwana, mapenzi yana nguvu. Mwanasheria kama mimi kulala kwenye benchi la hospitali niking'atwa na umbu kwa ajili ya mwanamke. Kwa mara ya kwanza nikubali maneno ya wahenga kwamba mapenzi yanaweza kuhamisha milima.
Basi saa 10 hivi, ilikuwa saa 11 asubuhi, Naomi alifika hospitali. Nilimkabidhi mama yake akiwa ameanza kupata nafuu. Walinipa shukrani nyingi. Nikaondoka baada ya kulipia bili zote na kumnunulia mama yake kiti mwendo kwa ajili ya msaada wa kutembea. Nilipoondoka hospitali, niliendesha gari hadi nyumbani kwangu nikiwa hoi kabisa. Nilipofika nilimpigia simu bosi wangu na kumueleza kuwa siwezi kufika kazini kwa sababu naumwa. Niliingia bafuni kaoga, nikala chakula nilichoandaliwa na Naomi, kisha nikapumzika mpaka saa 5. Nilipoamka nilimpigia mama yangu na kumuomba tukutane. Alikubali, akasema atakuwa na muda jioni. Nikamtumia anwani ya hoteli tuliyoweza kukutana kwa utulivu. Sasa nilipoamua kuweka tu mambo sawa, nilijaribu kumpigia Lizzie. Nilitamani kumsikia. Bahati mbaya simu yake bado haikupatikana. Naomi alinipigia kunishukuru kwa kiti mwendo. Nikamuuliza hali ya mama yake, akaniambia anaendelea vizuri na anafurahia sana. Jioni niliwasili hotelini, mama hakuchelewa. Alipofika tukaagiza vinywaji. Mama akasema, "Rich, niambie ulichotaka kuniambia, sijaja hapa kukuangalia tu." Mama alizungumza kwa sauti ya kawaida. Nikamwambia, sio lengo langu kupoteza muda mama, ila natafuta maneno ya heshima kukuomba msamaha." Mama akaniambia, "Muache siasa basi wewe mtoto. Hivyo ndivyo unavyomuomba msamaha mama yako?" Basi nikawa mpole, nikashuka chini, nikapiga magoti, nikasema, "Naomba unisamehe mama yangu." Mama alishangaa, akasema, "Ndio nini sasa? Sio ulitaka nikuombe msamaha?" "Bwana, hebu nyanyuka kwanza bwana. Unaombaje msamaha kabla hujakiri kosa lako?" Ninyanyuka na kukaa, nikamueleza mama kila kitu, sababu ya kuachana na Agnes na ukweli kuhusu Eliza. "Mama, yule binti anaitwa Eliza, sio Agnes. Sio mtoto wa balozi wala hajawahi kusoma Marekani. Yeye ni mfanyakazi wa dukani tu." Mama alinitazama kwa utulivu, kisha akasema, "Mama mdogo wako alishaniambia hilo. Kuna lingine natakiwa kujua?" "Mama, hujakasirika? Kuna jambo lingine nataka kusikia kutoka kwako. Niambie kweli Rich, unampenda huyo binti?" Swali hilo lilinifanya nitafakari kwa muda. Nilijua mama anapenda sifa na alitarajia mchumba wangu awe mwenye hadhi, lakini niliamua kupigania penzi langu, sio tamaa zake. Nikaambia ukweli ya kwamba ndio mama, nampenda sana Eliza. Mama alipumua kwa utulivu na kusema kwamba afadhali, hilo ndilo nilitaka kusikia. Nilishangaa, nikasema, "Unasema nini mama?" "Unajua nilimpenda Eliza tangu nilipomuona kwa mara ya kwanza. Ana moyo mzuri, haijalishi ana elimu kiasi gani. Jambo la muhimu ni kuwa anakupenda sana." "Mama, unamaanisha kweli?" "Niliona hilo mapema hata kabla yako." "Asante sana mama. Yaani haujui nimefurahi tu kiasi gani ndani ya moyo wangu." Basi nisimama kwenda kumkumbatia mama yangu bwana. Mama akaniambia, "Wewe mtoto, siku hizo umechangamka sana. Hebu urudi ukae tuongee mambo ya maana." Nilikaa nikasema, na kusikiza bi mkubwa." Mama akaniambia, "Unapaswa kumpambania huyo msichana kabla hujachelewa. Joel amemweleza mama mdogo wako kuwa anampenda Eliza, na kwa sababu anajua humpendi, anataka amchukue. Atamvisha pete muda wote." "Sawa mama, nitaongea na mama mdogo." "Haya, ukimaliza hakikisha na Eliza pia unaweka mambo sawa." "Sawa mama, maliza wasiwasi mama wangu, usijali." Baada ya kuagana na mama, nilielekea dukani kwa mama mdogo. Nilipofika nikakuta wafanyakazi wakiwa wamesimama nje ya mlango wa ofisi ya mama mdogo. Waliponiona wakatawanyika haraka sana. Nilishindwa kuelewa kilichokuwa kikiendelea mpaka niliposikia sauti ya mama mdogo akifoka kwa hasira kutoka ndani. Kabla sijaingia ndani, nilimuita mfanyakazi mmoja aliyekuwa karibu na Lizzie. Nikamuuliza kinachoendelea. Akaniambia kwamba bosi amemfukuza kazi Lizzie kwa sababu amekataa kuchumbiwa na Joel. Lizzie yupo ndani anaomba msamaha. Aisee, nilikasirika. Nilihisi hasira ikinipanda. Nikasukuma mlango na kuingia ndani. Nilimkuta Lizzie kapiga magoti mbele ya mama mdogo ambaye alikuwa amepanic. Nikauliza kwamba nini kinaendelea hapa? Mama mdogo akaniambia, "Rich, hivi unaweza kuamini alichokifanya huyo?" Aisee, ulikuwa sahihi. Huyu ni malaya. Ingekuwa bora hata ningekusikiliza mapema. Yaani amesahau yote niliyomfanyia. Leo hii anamuumiza mwanangu kwa sababu ya yule bwana wake aliyemtelekeza kipindi ana shida. Nikamwambia, "Mama mdogo, mtulia kwanza." Nilisema kwa sasa nikimsogezea glasi ya maji na kumsaidia akae. Alikunywa kisha akashusha pumzi. Nimuuliza kwa tulivu tu kwamba, "Lizzie, umefanya nini?" Nimuuliza, alianza kujielezea kwa sasa akifuta machozi. Akajibu ya kwamba, "Nilimwambia nitakwenda kuzungumza na Joel. Mimi sikuwa na maana kuwa nimekubali kuwa naye.
Hata sikujua kama atani surprise na pete. Mimi siwezi kusahau wema wako bosi wangu, ila kwa hili naomba unisamehe tu. Mimi siwezi kujifanya nampenda ili tu kuwafurahisha wengine. Mama mdogo akasema, lakini uliwahi kukubali kuwa Agnes kwa ajili ya pesa? Liz, una tamaa sana. Nenda kanitafutie pesa yangu. Ukimaliza kulipa deni lako, sitaki kuona tena. Nadhani umenielewa. Nakupa siku 3 tu. Nikauliza kwamba unamdai kiasi gani? Nimuuliza mama mdogo. Mama mdogo alinitazama kwa ukali akaniambia, Rich, naomba ukae pembeni, hili alikuhusu. Nikamwambia, wewe nahitaji kujua mama mdogo. Mama mdogo akasema, nilimkopesha 5,500. Nikasema, ukipunguza hasira mama mdogo, unadhani nitatoa wapi hiyo pesa yote wakati hata kazi umemfukuza? Mama mdogo akasema, mimi sijali, hizo sio shida zangu. Nikasema, sawa, nipe muda. Kesho nitakuwekea hiyo pesa kwenye akaunti yako. Huna haja kumlazimisha kufanya asichotaka. Mama mdogo akasema, unaongea nini Rich? Huyu binti hastahili hata huruma yako. Hastahili kabisa, Amefanya nini hadi umtetee hivi? Hata Lizi mwenyewe alinitazama kwa mshangao. Nikamwambia kwamba kujua amenifanyia nini sio muhimu sana. Cha msingi ni kwamba utapata pesa zako kwa wakati. Nilisema sasa nikimshika mkono Lizi, akanyanyuka tukatoka pamoja. Tulipopita dukani, kila mtu alitazama kwa mshangao. Tulipoingia kwenye gari, Lizi alianza kulia. Niliendesha kwa muda, kisha nikapaki pembeni ya barabara, nikamgeukia na kumkumbatia nikamwambia, tafadhali usilie. Naumia nikikuona hivi. Lizi akasema, nimekuingiza kwenye matatizo kwa mara nyingine, naomba unisamehe Rich. Nikamwambia, huna haja kuomba msamaha, mimi ndiye sababu iliyokufanya ukutane na hali hiyo. Lizi alipotulia, niliendelea kuendesha. Akaniuliza kwamba tunaenda wapi? Nikamwambia, una wasiwasi na mimi? Akasema hapana. Basi tulifika nyumbani kwangu, tukaingia. Sebule ilikuwa haieleweki. Nilihisi aibu, nikaanza kuokota vitu bwana. Nikamwambia, karibu nyumbani. Hapako hivi kwa sababu huwa sikai sana mara kwa mara. Akaniambia, asante Rich, hata usijali na kuelewa. Basi nimuingiza chumbani, nikamuonesha bafu, akaingia kuoga na mimi nikarudi sebuleni kupanga. Alipotoka, nibaki namkodolea macho. Alikuwa amevaa shati langu. Unajua kuna wale mashati fulani hivi ambayo watoto wa kike wakivaa, yani ni ya wanaume, lakini wanavaa ile mashati ya mkono mrefu. Shati moja tu. Na unaamini unafahamu shati likivaliwa, unafahamu linapoishia. Alivaa shati hilo tu. Na alionekana kuwa ni kama anatafuta chaji ya simu. Alinivuruga. Msikilizaji, sehemu ya pili ndio sehemu ya mwisho. Tutafahamu kipi kilichoendelea humo, na je, hii vita itakuwa vipi kwa hawa ndugu kuhusiana na Lizi? Nani atabaki na Lizi? Nani ataweza kumwini Lizi? Je, Joel atafanya nini kuona ya kwamba amempoteza Lizi? Kwa hiyo tutakutana sehemu ya pili msikilizaji, kuweza kufahamu kipi ambacho kiliendelea, na ndio sehemu ya mwisho ya hii simulizi. Langu jina Lucas Lumbas. God be with you till we meet again. Bye bye.